Le grand blocage, c'est Kabila qui avait nommé des Rwandais jusqu'à aujourd'hui. Les vrais boss de l'armée congolaise. Si vous prenez la carte du Congo, découpée en zones, je ne sais quoi là. Moi j'ai parlé aux militaires congolais, non, ce sont les Rwandais qui nous dirigent. Fraîchement venus du Rwanda, qui ne sont même pas Banyamlenge, Bongo. Bon job à boss. Ben intercepter, communication et une yote. Ben appelé au Rwanda. Nommé par Kabila, Joseph. Et Kabila a beaucoup de militaires, m'ont dit ces militaires-là, congolais. À l'intérieur de notre armée FRDC, Kabila n'a pas militaire, il y a 10 000. Il y a d'autres militaires, avant de nommer les Congolais, militaires à Zebsanga, Baza, Bissoté. Quand vous convenez, ces militaires-là vont se battre pour un individu au lieu de se battre pour le peuple congolais. C'est une énigme tout quoi. C'est difficile de piquer coup d'État. Il faut qu'on ait Kintu donc. Peut-être si le peuple congolais nous aide. Comprenez pourquoi on a mis matin ou Congolais. Le seul acteur qui peut aider les militaires ayant la bonne volonté de faire un coup d'État au Congo pour changer la donne, c'est vous le peuple congolais. Moi je me tangara les militaires et on a tumikia fulani. Moi je me tangara oui on a piga tout ça. Batakimbi. Mutangara quel militaire travaille pour vous et quel militaire travaille contre vous. Moi je me mingi des millions. Moi je me tangara de bafata manyu. Marengia oko banafata bengili banamua banafijake. Bengili beko wapi? Ana kimbia tout le monde est tiré les mains pale banamfuata krrr banabaua. Je vais le combattre quoi. Il y a trop d'infiltrés. Naba congolais beko infiltrés. Bachako crée des ordres bien mis en place. Je vais m'amener à Bakatangue. Bakatangue beko na miuwa kwa Bakabila. Je vais marier na Katanga. Kama mzo est vérité, mutekarasa Kabila na Moïse Katumbi Bekale. Ata. Na bien tout le monde a fait, Barça ko calculer qui était bien. Moi je mtabaruche tena on n'a pas valeur. Raisi ata. Anajifanya incontournable mu politique yenu. C'est-à-dire amutafanka kintu kyote kama ye aseme dernier mot. Et pourtant yenja na mieka mu problème. Na yenja na yeka chilombo pale. Ata kuma somo kwenye baratufunza mu philosophie comment il faut raisonner. Uliza mwalimu yako atakwambia bien. Kabila njoro munome chilombo kinga kati. C'est-à-dire ibi biote chilombo unafanya selon logique ya université ata école secondaire. Kabila anabijua. Chilombo ni mubaya oui, Kabila na parce que mubaya juu Kabila njoro muzala chilombo mu politique. Kama tuko na tesa leo ana chilombo mwenyewe. Ni ule mtu alimweka pale na yeye anapaswa condamnable. Mtu na kukatanga wanda sema Kabila njoo leader ni hapana, Kabila n'est pas là pour vous sauver. Kabila anameka mu piège moya hivi. Kama Mungu wakalamushi, il faut kumfukusha. Aita kwa teke jua nini? Atako na 10 000 militaires. Moi wakongole Mungu 100 millions. Ata découpage à ma province. Vous comprenez ça pourquoi découpage à ma province? Pourquoi kuko fujo sana? Njo kazi beko na cheze, kumidiviser siyama. Kukatanga njo kuko ba fifi masakana nini? Moi fifi masakana na msirana na buluma. Fifi masakana jua nini? Fifi masakana na qualité gani movie yake. Une grande dame classique ata. Tout ne chimie, chaque pendeke mwanamke kumweka kwa place publique. Fifi masuka petite sœur Jeanne Poisson. Moi venu babemba mle mkamalondo. Dada kanza kwa entraîner bandumba. Hein? Dada ki fifi masuka nja kwa entraîner bandumba. Bela bandumba wa mkamalondo wa venu babemba. Dada ki Jeanne Poisson. Bana komela maisha kindumba robo. Hein? Alisoma kwa l'université mbaji kana kwa nini pale. Ana na ile nani donc? Il charisme ya mtu d'une bonne famille. Ata. Na famille ana juaka. Uko mafamili maisha mwa buchafu binko ndogo ndumba bena mingira wale n'importe qui kama na chacun kama ndio nani ndio baba ametoka Mozambique donc maisha mwa bwizi ma crime kuwana fifi mwa sio balèze junjo maisha yake anaanza kuvivra bende baba ametoka Mozambique banawa bazambia maneta ametoka Lubumbashi bamozisha kila magharibi pale pa dadake Jeanne Poisson jo pa kija bandumba sasa ule ana na moralité lake
vya kana zoela na bia madawa. Bantu makaza kwenye nikufanya madawa. Akubebe bwana, tusa nini tusa. Wando kolezi watakwambia sasa fika masuka na fanya madawa na leo. Eko nguvu mudawa njoo abakie pale. Na bakasema na mwingira facilement pourquoi banamjua. Batotoke balasha kuzalaka parmi bale bengine. Arabatana na babwana bakasai. C'est-à-dire bakasai ni babwanake. Très bien. Na bopela wanampenda. Abana bafu. Tout est chrono, donc tout est minutieusement calculé. Politique amwagi hasard. Ni mwa bakatange njo muno nasema Kabila anafanya hasard. Non. Kabila anameka blocage juu amurezonaki. Anamifero croire que kitu kyote il faut raisa fanda. Yenjo na créer crise. Anamifero croire que il faut yeye kale na Moise Katumbi njo mambo endeke bongo mwanampa sasa pouvoir ingine ya mingi. Jata mikala sasa bien. Jo nini ashaka iba matrillion ya mamini yenu. Comment mwizi mnataka kumfanya tena akuye leader wenu, akuye nini autorité morale. Ata la moralité c'est-à-dire quoi? Beba le muntu ajaibaka. Papa mwakatange wa heshima, wa bien, ana na esprit ya bwizi, ana na nini, njo tugide shiba katange njo leader wetu, candidat ku présidence. Moïse Katumbi dans des difficultés de se prononcer sur tous les plans. Et qu'on a empêtré mon membre à Mamine. Tout ça, mais nous gagnons. Faiblesse à Moïse Katumbi dans te garde. Et qu'on a mon Mamine. Avant ta moitié, Moïse Katumbi a chose comme un bête, c'est que ça on a iba. Moïse Katumbi ne peut jamais dire à Kabila au Moïse. Non. N'a pas ta mamie, ça n'a pas au Moïse. Ni pas si bien bakatange njo tuko naif. Tuko na beba bale ba mwizi ba moya. Sheto tuko na ba rafistole, tuko na ba accommodé. Kuna yake njo ba sauver wetu hapana. Comprenez pourquoi bana wina bopeki. Joseph Kabila na wina mwenyewe. Mweza kutumia na wina mwenyewe. Basha fanga ko académie kanimule mukatanga. Académie des entrepreneurs, des enfants entrepreneurs Katange. Hakuna. Katange mali ni telefone. Asa mkubwa Mark, mina kufataka eglo ye Mungu ndio alikutuma tu. Unasemaka vitu vimua, mimi nasemaka so garçon ni mtu mkubwa sana. Anataka mimi garçon. Asa mina kuangalia na bibi yangu unyume nasema so garçon c'est un prophète. Quand tu vois na garçon ba raisonner comme ça au aigle. Quand tu as changé mambo mingi sana. Kabila na sauver, Kabila ndio tu créer problème. Bakatange bushingishi jusqu'à quand? Oh, tu mweke pale, njo bakase batongopa, tutapata force. Kama Kabila na Moïse wanasikiliza. Bonjour de me paralyser. Ba Moïse banaiba, banami paralyser, tena munabarudisha mbape force. Njo mi contrôler bien. Kabila na intérêt kumiona mwe bakatange mwe libre ata. Force yenu na liberté yenu, muta contrôler mamine, yene mwija mamine. Mutampitisha mimi. Yanapenda kumikontrole lo akipale. Yanapenda kwa incontournable mu politique yenu. Mwenzo mugo bapumbafu kukatanga en général ana sibote biwelewele. Fraction mkubwa bakatange bengani ba rêveur. Muna waza ke Moïse Katumbi na Kabila njo ba sauveur benu bongo. Soma ma dossier ya bien. Apana kwa na état d'âme. Usuka fanatique. Kwa tu miye mishina Katange, shina Congolais, nuko étranger lango. Munipe ma document ya Congo. Histoire ya Moïse Katumbi. Fata ma documentaire yake. Politique yake alifanya je. Ma campagne yake alifungula je. Anashanja kama majina je. Anangaja kama banani. Batoto ke banacheza role gani mkampani yake. Bibi yake anacheza role gani. Ba grande sœur yake wanakuwa na yeye na manini mu makampani yake. Anafungaka makampani yake je. Anamwangaka bantu nje mstili gani. Est-ce anabaripaka franga? Hapana. Bon, est-ce que anankorajaka bantu bakwe independant? Hapana. Yana pendaka ya wine anza kumikabria mwe badon. Mwa mwanza kuriaka tu inesha pale. Pourquoi ça tumipatia système mnakuwa libre? Na mwa mnakuwa riche. Est-ce que anaformaka ko ba entrepreneur Katange? Hapana. Est-ce que anatumikaka na mwa politique yake, stratégie politique ya sécurité? Asho beba ko Bakatange ngapi anenda nabo ku New York. Konana na Atlantic. Ile organisation ya ba juif ya banini tout ça. Asema Bakatange ni asha beba. Ata.
Kampani yake anaangazaka ba DG ba RA kama ni ba mwenye mnasema kwa DRH kani bana kwa ba kutokea wapi. Beba bebe kuna mwangarole mtu. Ndio tam understand. Ni wetu ni voisin. Ou bien na ni commerçant anakuwa ni kuexploiter. Period. Awezi fanya politique na état d'âme. Bongo. Sisi tushakufunda vitu vya mingi. Politique abefanya na fanatisme. Tosha yote kwa zangara kila mtu pour ce qu'il est. Non pas selon ce qu'on t'a dit. Non. Angalia ba politicien bego utangalia zambi kilo natokea. Ainsi Fifi Masuka anakatala kutoka en violation de la loi bakase basha kumpatia liste moi hivi depuis le 16 avril. Yeye anapasha kutoka sababu bwana yake muyeja shakwenda baba yake kama ni grand frère wake. Selon loi gouverneur kama anatoka na vice anapasha kutoka. Ce qu'on doit faire au Katanga, il faut organiser ma élection ngine kulwalaba plutôt. Bantu walwalaba munifuate kama mjua ke loi mimi naniambia kulwalaba pourquoi on organiser ma élection fasi ngine kwani bana sauter bengo na mena bule sana. Loi inasema gouverneur akiende mwenyewe ubia mnamubuskile mnamtoa automatiquement vice wake anapasha kutoka. Munona toujours mnapasha organiser élection ya gouverneur mwingine. Ule gouverneur mwingine akikala mu bureau yake, yeye atachoisir mwanaume bila mwanamke wala atapenda kutumika naye. Bakase tellement banamiona muko biwelewele, banambea muyeje. Banamufukuza sasa bamufukuze. Anesha kwenda saa sheni. Anabakia pale banambea Kinshasa banambloquer. Fifi Masuka on a vivre illégalement. Et on a signé ma papier illégalement. Et on a iba illégalement. Anaba devoir bakasaya nini faveur banampatia banamacha pale ule apasha kwenda naye. C'est pourquoi anabapatia lwake jua nini ni mama mwa mbaya mwanamke anataka kama na roho buluma banasema kama mnapata kwa mwanamke gouverneur mwanamke kama ni député kama nini mtapona mais mama ndio roho mbaya ni mama mwa roho mbaya na mambo mingi kulala mbaya unapitikana. Moi je menais des enquêtes. Fifi Masuka anafanya tribalisme. Fifi Masuka anaingisha kama unaona leo bakandembo na bakachokwe na bakaminungu na bakalwena bantu ba muntu moya club de 5 tunakwaka bakarunda bakachokwe bakandembo bakalwena bakaminungu banataka sema club de 5 tukusa bidole ya kumkono tuko batoto wa muntu moya tunaoanaka tunaoesha tunakula malugha yetu ishakufanana. Kandembo kama unasema karunde unashikia kachoka taka unasema mle karunde unabisikia. Mafamilia yetu ya mingi angalia muko kambwangu kachoka kuba mama kambwangu karunda kuba gonani kuba baba sangajangu ni kandembo kama ni kuba nani barowanaka na nani tuko ba mingi plusieurs fois kulo kukolezi atuwezi kwenda pa kirio shi bakarunda bakachokwe bakandembo bakalwena bakaminungu atuwezi kwenda pa kirio bien tunikala pale kirio kwa shoko wanapo bakuzini ba bongo. Peut-être ba girlfriend yako wale bafiru baratinaka kwa masomo unamupenda kama msha kutoka hata kutoka naye il faut pas quoi kirio ou bien fête ya communion ou bien fête ya mariage batakupresenter kwa umone uni mjinga ni mtoto wa nani wa shangaja mwe wenye secret misha kukitaka naye ni mwomi wangu jana anaanza kuita mkubwa just umeona kuziro no mimi sasa nifikia bia mingi. Moi je donnais cours à Kolozi. Kwa bantu bengine mimi naanza bonasa ni mtu abule pakevi. Ni unatoka kwa nyumba yangu ni unaenda kwa masomo makuru du soir ya magharibi. Napika pa kwa mpa élève wangu mrefu. Monsieur unaenda je, nous unaenda hivi. Na mimi unaenda hivi. On causait là-bas. Une femme qui venait là devant nous. Mie ni mama yangu, yeye ni shangazi yake. Mimi nasema mama Yambo, Yambo, sa Yambo, yeye ni Yambo le mama. Sasa mama Yambo. Ça fait longtemps que je m'one. Asa monsieur, élève ngana nyangari. Mimi sangaja ngana sa petit acha. Donc, anataka mon cousin wangu we. Sasa monsieur, et puis mimi mfundisha kama après-midi kwa masomo hii makuru ya anglais accéléré. Anapasha nifunga vrai là. Asa nilipeka mafranga mwa mingi kama ni ya 1 année, makuru accéléré ya 6 mois. Asa prof, unirudishe hela yangu. Wewe nilipaswa kufundaka vya kule.
Mina mpokela ule mama Yambo. Mama jambo. Baba aonekane. Yes, mashangazi jambo. Et pourtant tuna watu unavivre mabalabala kama ni 2 hivi. Fête ya communion banani invité kwa élève wangu mwevi garçon. Mumu Sonoi. Prof, mina kupendaka sana. Mita passe communion kwa catholique. Mina pendaka parmi ba prof, ni honoré ko tu prof, please. Na ba taxi bus. Mu ville magasin, Musonoi. Unaingia ni kunini huku kwenu kumwanzo huko Ekai Trabeka nini tout ça. Mama Trabeka mule Musonoi. Tulisha kukala bien, bana nipatia face moya honneur niko mwalimu. Michel kala très bien. Élève wangu ki garçon bronzé hivi. Et pas anapita prof, mon petit prof nini tout ça. Ah. Kipande nyone ba cousine wangu wanaingia na bopa. Wao ufike kwetu wewe. Wao ufike kwetu, unataka kufika huko nikaia hapa. Mimi nasema mwana wafuata nini huko? Ni kwa mama yetu kule bani invité. Donc ule élève wangu automatiquement c'est mon cousin. Mama yake na ba mama yetu, aba ba mkubwa, aba mdogo. Je ne le savais pas. Je lui donnais cours régulièrement au collège là-bas. Ça va élève beauté, na mfoka, tout ça. Oh, il y a des ordres, tout ça. Mais si nous pendaka, on a la voix du sang. Alors pas désordonnons l'élève. Monsieur, communion yangu monsieur, mina penda wewe, mimi ndo vitu vyako wewe. Monsieur, mina kupendaka sana. Misha kumwambia na mama na bakubwa wangu ke, mimi invité prof wangu mwevi américain atakuya. Quelque chose m'a dit, sina angefanya nikamfurahisha. Mimi nenda taxi bus, mimi nashuka pale, adresse alinipa, mimi nenda nitashika kala pale, bananipa fasi ya bien. Mwalimu. Anafika pale ni recevoir mkubwa wake naye pale. Curieusement mkubwa wake anaanza kufundisha kana kwa college là. Misha kala wake vitu kuongea pale sio baka washa kufika au ufike kwetu unajamii hapo. Na angalia hivi. Bakuzini bangu bamuso. Na bakuzini mbele ningia. Mwalimu, unaona? Baba na croire que mimi nenda kule juu mimi na bajua sema ni bandugu yangu. No, mimi nenda mkadre niko mwalimu élève wangu zarimita. Baba anakuya kutembea ni kwa bakuzini betu na bakuzini betu. Ndio mkoongea pale. Tunaenda usamsalimia mama na nasema mama wapi? La maman là est venue me saluer en tant que professeur à mtoto wake. Baba jambo, nasa jambo sana. Mimi nalala kwa. Pale armée ya famille yangu inaka kutokea mle Musono iba kuzini. Ndio tunaanza hivi na hivi. Paka na bafimu bazuri pale. Mungu wangu. Élève anashikia bien. Kumbe prof na baka ndogo wangu wewe unaona. Tout ça. Kandembo Karunda Kachokwe Kaminungu Kalwena. C'est vraiment rare. À moins on a kukiri. Kufeti ya nini tout ça. Kama bazazi yenu surtout beko pale ba mingi. Scandale. Kama mshafanga mabaya, mutavumbulana pale. Angalia vile ba fifi mwa encore te séparer. Mimi nenda kwa cousin wangu. Muzoni Malika. Kumutembelea tu hivi mimi nafika pa. Batu mimi bado nasema bananijua. Ba mingi ba mastango ba élève yangu tout ça. Je venais de Lubumbashi. Lesa mshatoka mkolezi. Nasema mimi narudi ku Lubumbashi mimi nenda kutembea. Mimi nataka kukolezi kutembea bure. Bantu wananyona hivi. Wasi ulikuwa kama mkolezi, ulikuwa mwalimu kule. Tunatafuta mwalimu kunini kufundisha ile romneza. Mimi siko kufundisha mimi nachoka. Banatuma ba professeur, ba proviseur. Asa le makana yako kufundisha anglais très bien. Unafikia wapi? Mwanja ndio mimi nafikia hapa kuzangu ni hapa. J'ai quelques jours à collège nitarudi langu Lubumbashi. Kuzina wangu mwevi na yeye wakupita pa ananyona. Unaweza kufika. Il faut fanya nguvu nje kama collège
wende na Muluilu mumusono famille yote famille munene. Mimi nasema okay, mitangarani na masiku kidogo mkolezi nitakuwa mitembelea. Alikuwa mwalimu kuzoea biro. Anakuwa tena kesho, bwana tafuta mwalimu. Franga ni hii. Ole weekend tu hapa. Tumika hata 2 mois, 3 mois, upate vrai la njo wende ku Lubumbashi. Nasa mimi sipendi tena ya kufundisha. Mon cousin là avait une pharmacie sur l'avenue Mama Mujinga. Hapa ndo nasema bantu banajua. Pharmacie El Nevada. Tunatafuta mwanamke wakao tumika mle mfarmacie. Tunapata mwanamke mwa bien, anakuwa pale nini tout ça. C'est mon cousin ni pharmacie yake. Banaelewana wataanza kutumika je nini tout ça. Mimi niko grand. Mishaka langu pale sina na kazi. Tunaminenda na mimi nasaidia, je ne connaissais rien à propos ya madawa. Bwana ananiambia hii natunzana hivi, ndio gentamicine, ndio nini. Mwanamke anatumika pale pa. Je ne savais pas. Ule mwanamke kama pharmacie ni cousine wangu. Hein? Nous avons engagé notre cousine. Tuko na mulipaka franga. Muko ongea siku moja hivi. Wewe unasema kwa Lubumbashi, unaniuliza. Unasema kwa Lubumbashi. Asa kwa Lubumbashi kuba bantu ba moja hivi anataka majira. Na mimi namwambia kama unaenda Mbeler nini tout ça. Okay. Anakuwa kumentionner bandugu yangu ba Lubumbashi. Njoo bakubwake na yeye. Unaona? Bandugu kongo ba Lubumbashi ni bandugu yake na yeye. Mimi nenda na Lubumbashi kutembea, ima siku ndio mishende, kama mimi nenda nafikia kama Mkatuba, nafikia kama Mbeler, kuba fulani. Ule unamtaya fulani na fulani. Si bandugu wangu. Ni bandugu wangu. Oui. Preuve yo imina ta yote familia bukuko huyu mwa bali moa mwingine alikufa dernièrement hivi na hivi ule mwingine ule ndio tunaanza vibra naye to wewe kwa ndugu yangu yambi Karunda Kachokwe Kamunungu Kalwena Kandembo Fifi Masuka jo kufurahisha bakasai unatusepare John to Kadilamono huyu mnashika kukolezea na vuma unaenda kutesa bakachokwe kutesa ba nani Bakarunda kutesa bakaminungu anasabu ya John Kandembo ni bandugu yake yote ni nini banajifere ba domestique ya kufurahisha bakasai. Moi je vous dis Bakarunda bakachoka kama wanakutana papa si mwetu. C'est pas possible. Wende kuma morgue. Wende ku morgue basa muntu anakufa mkolezi muntu na vile mkolezi mwana tradition bantu banendaka ba mingi ku morgue. Kwa tradition moi hivi ya tunakomesha tukoma bien. Tukoma bien. Communauté tuko soudé. Tout abebana fulani utonde mama yake alikufa nini tout ça. Faites fulani mtakutana pale. Utenda kule. Surtout kama peko bazazi yenu bankambo yenu biko pale. Batakuita kuya. Huyu shangazi yako huyu. Umsalimie unamwona fulani na fulani. Yeye ndio alizala huyu ndio mtoto wake fulani. Huyu mama anashaka msoko nyama, msoko nini ya mzoni manika huyu. Mimi nataka kumzaka nyama kila siku ashinyekea hata matabishi. Kona ni mamangu na baba mimi akonaka. Je donne cours au collège. Nous on a pris kale kansoko ka triangle mu ville kale ka ville ta mkolozi. Par quoi kansoko kama ka madame tomate. Baraketa madame tomate tu bazulu za nda kununua pale nasikia monsieur tomate, madame tomate. Baraketa za kansoko ka madame tomate. Nous on a toka pale. Chakupata vrai la yangu kumfuko. Baranza tulipaka ma franc. Ya Mzaire ya Mobutu ma Zaire, na tulipo na ma franc belge. Ile collège là là. Na ma franc belge ndio tulipaka tu na changer. Ja ku garder franc de ton valeur. Kama inapita pale. Tauza mabuyo kama nyanya ya mingi. Bena nipe ngine anteni. Baba bitanya alipikia tu. Wewe beba, mnasema kama mimi sikulipe. Utalipa unakuwa kama gora tunakujua baba. Wewe mwalimu utalipa. Si unapita kama kila siku. Batanipa vitu vya mingi. Ndita nileva je. Ba élève yangu peko fashote. Mle mu magasin tona mwingine. Mais monsieur professeur, kuyapa bana beba masashi. Tuko nene. Mimi naanza kukabulaka chakula. Mimi yote bila nitafanya bijwa nini? Nitafanya nini?
Ba voisine mpatie mama ki abuyoka masombe. Ba mwalimu merci sana Mungu akubariki. Mimi nabibeba. Bilata mbele mama masa bitabaoze amunipe. Na beba. Paka mule Mungu beba pale mama ule. Niko niangalia siku kama ni shangazi yangu. La voix du sang. John alinipenda kwa lakini na bintu la biabudi. Utafika unauza matomati ni anakuongeza na bia mingi. Baba wewe beba hivi jubi sibakia kuniozea. Hapo kama mshukuripi. Wewe beba tu ataka mwalipe paka vile. Utalipaka tu. Beba wende nabi. C'est compris. Spirituellement parlant, attraction moi hivi. C'est ma tante. Elle a expliqué lignée à la famille. Papa, on a mon dans zone manika, pharmacie, nini tout ça. Mie, njoa. Oh maman, c'est ça. Kolwezi ni famille. Ma tribu à ma Kolwezi ni ma famille, ni ma tribu à ma famille. Nous sommes de grandes familles élargies. Très bien. Kila karunde kuna kachoke mfamii yake, kila kachoke kuna karunda kwabo, kila kamunongo kuna kandembo kwabo. Sasa mnataka kutufanya nini? Politique na kugumbafu. C'est pourquoi la politique ni foishi. Avant nimalize, Fifi Masuka nja kuongeza nzambi pa ingine. Kulikuwa réunion ya mamili kwa Afrique du Sud, Indaba Mining. Normalement, pour la passe quand on a eu réunion, ça vient à ma mine. Gouverneur a passé tout manani, ministre de mine à l'Alaba, du secteur yak, une spécialité yak. Mon ami les vérités comme diripita gloala. Quand on transforme Fifi ni mouloge amu tetika. Amu takubali que Fifi Masuka c'est une sorcière. Jean-Marie Chizainga, le ministre des mines de la province du Lualaba, a organisé un séminaire, il y a des hommes d'affaires, en Afrique du Sud. Il y a ma mine. Il faut aller dans le secteur, il y a ma mine. On envoie des ministres et des gens qui travaillent dans les histoires des mines. Gouverneur, j'en ai pas ça pour pata, Kinshasa, j'en ai pas ça pour pata lettre. On n'a pas ça tout le monde gouverneur. Le gouverneur, on passe au ministre des mines. Ça veut dire le domaine yako, en la délégation, il y a autant de personnes, au Tanipatia, tu as contrôlé, mais tu as signé. Moins de Afrique du Sud, juste le domaine yako. Kutoka ma training, mtenda kujifunza vitu mabya mpya mu secteur ya mamili. Kutoka na ba partenaires, ba hommes d'affaires, muone vile bantu wengine wanafanyaka. C'est arrivé à Kinshasa. Kinshasa na tuma kwa Fifi Masuka. Fifi Masuka anabebe le papier, anaficha. Anakatala kumpatia nani? Jean-Marie Chizainga, qui est le ministre des Mines légalement connu du Lualaba. Mwana sikia. Muima inchi tunaishi. Bazungu mbili. Atakama abapendanake. Mais là où il y a le travail, là où il y a l'État, c'est la loi de l'État qui prime. Ataka mimi sikupendake. Mimi njo directeur. Wewe yuko secrétaire kama ni nini? Banasema hii document ikitoke kwa huyu ule anapasha kwenda kugere ni ule secrétaire mwanamke kupale huko ennemi wangu. Je dois te donner ça pour respecter la loi de l'État, la loi de l'entreprise. Apana caprice yangu asema ngana yetu lebisana kate bon kubazunga bikwa kevile. Fifi Masuka na bebele ma invitation en tant que créer délégation. Anacha ba spécialiste mu mine. Vous vous rendez compte? Ministère ya mine yote ya Lualaba. Hakuna mtu alienda ku séminaire ya mamine kwa Afrique du Sud. Ile ni nchi tena ile. Fifi Masuka anafanya ordre de mission. Anadibeba yepeke. Fifi Masuka saini. Anabeba mtoto yake. Jeffrey Masuka. Qu'est-ce que Jeffrey Masuka a à faire avec les mines de Lualaba? Anabeba Kevin Masuka, mon délégation. Kevin Masuka, Jeffrey Masuka, na mamabo Fifi Masuka.
Anabeba Jo Saini, neveu wake. Famille yake, ye mama 1, 2, 3, 4. Na batoto ba 3 na neveu wake nupa yake moja. Anafanya ordre de mission vile batenda na majina natia pale. Deuxièmement, anabeba honorable Philippe Kaumba Mayonde kande mbomo hivi. Ana na relation kwa maminu le bwana. Anabeba honorable Kasei. Na ni kande. Kasei Chingambo. Anabeba le directeur de cabinet John Toka Kasongo Dilamono, le célèbre. Una natoka na tambuka makuluar kwenda krema desordre mwa cabinet ya watu na surtout la ndako mupiganisha nani ministre wa mine Jean-Marie Chizainga alikabeba na koka John Toka juni kakande mboka kwabo nako anakaweka abana mu secteur ya mine. Vous vous rendez compte, le ministère a mis ko pale. Fifi Masuka na katala invitation ko mukono. Ye Fifi Masuka ni kala nayo gouverneur. Ana préféré ko ba batoto yake 3 na neveu wake wa 4. Ile sa kukuba agent mu secteur ya mine. Département ya mine ku province ya Lualaba banafunda masomo. Banenda ku ma université. Peko ba ingénieur. Peko ba prospecteur, peko ba métallurgiste, peko ba manager makazi ya masomo, barenda kufunda ku masomo. Jokile mulibangajia munabatia pale. Unaba sabote, unabeba neveu wako na batoto yako batatu. Unaka mu délégation. Unabeba na banduko wako bakabila yenu abana ta mu département ya mine. Anongeza bona barafiki yake. Ba député provincial bala sa corrompre. Roy Kaumba na Gaston Mushidi. Ambe baba tuma babule. Jo kulala ba kuko grogne bantu abapende bantu abafurahi. Bintu Fifi Masuka alifanya. Banenda kule kwa Afrique du Sud ku Durban. Hakuna muntu mu secteur ya mine Lualaba alikuwa representer kule. Arenda kurepresenter Congo. Hakuna. Ni Fifi Masuka na batoto yake na neveu yake na ba député tout corrompu. Ministre wa mine Angelique Kalambaye kama ni nani ule wa Kikasai anajua vyote vile. Wewe usuka ministre wa mine wewe mwanamke wa Kikasai Angelique kama ni Kalambaye nani ule. Unapaswa kujua ministre wa mine wa kila province. Unapaswa kujua kwa majina. Pano unamwona gouverneur intérimaire wa Lualaba anatokela kula na délégation kwa Afrique du Sud ku Durban. Unaangalia hakuna ministre wa mine. Hakuna watu wa departement ya mine. Wewe mwanamke ministre wa mine wa Kikasai Angelique Kalambaye una cautionner le kitu munikala kule banatosha na franga banafanya na fete ya bantu 700 baneta na bavoyu ba Congolais ba Kasai ba mingi kwa Afrique du Sud banabapatia na dîner tukonenda wapi na ile inchi Fifi Masuka unapeleka Lualaba wapi mama mlozi. Ndio mambo Fifi Masuka alifanya. Kuna kabwana kama hivi Gaston Mushidi. Karwa kafanya mateatro kule Kolwezi. Kipande ni kamuntu wa chairman Moise Katumbi. Leo kashaka nako kafachibe. Gaston Mushidi. Moi mimi nazo nasakale kamuntu ni kamuntu ka sérieux. Mimi nako ngara ma photo barenda kwa Afrique du Sud. Tone kwanza si je peux voir. Batu bana regretter Mkolwezi. Kama unatumika na Kasai, Kasai ni muntu wa desordre. Unapo unaniambia vyote. Juma kesha mnashika sema bakatange wanalamuka tena na michi kumikono na mabunduki.
Moukoye averti. Moukoye averti. Chaque pende mwanze ma histoire ya bongo. Oh, bakatangeni jalousie. Bon, tu seras jalousie tout quoi kiri bongo. Une version de ce ya bongo. Ni roho mubaya. Munafika kwetu ba ministre betu bashaka la pale mu mabiro. Muna bebana ba aventurier, muna enda kwa Afrique du Sud ku Durban. Munacha ministère yote ya ba spécialiste. Jua nini Fifi Masuka na mservir mwe. Ah. Comment vidéo moi hivi. Je pense que c'est Fifi Masuka. Là ils sont allés à l'Afrique du Sud. Je ne sais pas si je peux retrouver ça. J'étais vraiment triste. Et le pays, il ne faut pas avoir pitié. Ababantu, Bakatange, Shiko Batanguka, Apana Kusigera Buluma, Pika Fimbo, Umwegata Mupeta Choma. Il est franc à bien, Babakule l'autre. Comme le gouvernement a un régime Chilo Mwenanguka, Fifi Masuka, Kimbia. Autakuwa na fashi mukatanga ata. Ulo tatakuwinda, ima teso mwana teso Bakatange. Mutayama. Ce sont des aventures. Ce sont des gens qui cherchaient juste comment avoir accès à la gestion de la province. Ce sont des aventuriers. Moi, c'est ce que je peux dire. Ce sont des aventuriers. Je peux comprendre que la présente assemblée n'a pas déjà interpellé le plus vite possible. Nous ne sommes pas là pour voir leur théâtre qu'ils sont en train de faire là. Nous sommes une génération... Des gens qui n'ont rien à faire avec les mines. Qui ne vont pas tout accepter. Donc, comme il m'a prison, tout est chica, tout inguié, mais tout c'est mes vérités, je vais aller à Fanishika. Alors là, je vais aller à Fanishika. Tout est chica, tout inguié, parce que prison, il y a baptême, il y a politicien, pour on ne pas prison. Mais ce que moi je peux dire, si aujourd'hui on commence à voir par place à ministre, on a moitié, on a béba mototoako, consultant, nous coûtons tout ou bien à quoi ça devient plus grave. Maintenant, sur ces. Tout est dû retrouver, tout est dû retrouver, manifeste qu'on va ma copine Yabo. Banenda mon frère à l'État, on ne va pas accepter ça. Et ce que moi je peux dire, là où on a un ministre de la Finance partout, le problème, c'est que province. Honorable Kasea, honorable Roy, honorable Joe Saini, honorable Gaston. Parce qu'on ne savait pas extra, non, ils sont députés comme tout le monde. Et les autres députés, on n'a pas chaque fois interpellé le plus vite possible. On va salir. 2023, ça sera grave. Je te bande que Fifi Masuka alibeba. Ami akili ya Amerika masho ningisha mkicho. Hapana. Kama muna na bunduki. Kwenda kukutafuta na helicoptère na bunduki, una résister pika masasi huwa. Les Américains font ça. Hors la loi. Mwende munkamate. Funga menote l'État au tribunal. Ana résister beba bunduki. Ba spécialiste du gouvernement bekwako. Mumubambe bien selon la loi. Eshimia ye apana kumpiga funga menote mutie mujip. Apana majipe mwenda kamatana na buchafu. Non. Chatanza kamatana bantu mu wanambeba munini mu Toyota ni kanini kituma Land Cruiser. Non. Gari ya kufunga ya bien anaingia ndani sa mulimuzini. So comme ça qu'on arrête batu. Amtamwona mwe ba nje. Pano mnabambaka mtu msabuka kumkonga kamioneta. Afu kama ni bandi mwa munene na masekre ya leta. Barafiki yake cha kuburia mapista tampika masasi banamua. Kwa mjwaki. Munabamba mwizi mwa munene. Ashafanya makuya mingi. Kama mnamsambisha tataya ba gouverneur, ba colonel ndio wanentumaka, juu bashimusalir batatuma militaire mwa hivi. Banamkaonda kabongo, wende mpige masasi. Juu akufwe. Comme ça tu ma problème tuzimishe trace. C'est ça qu'on fait. Pas comment ta muntu mujipi ya nje non. Si tu taleta loi, on va arrêter quelqu'un, on empandisha ndani, mamiotoka bien. Il est franga muna bon peut s'acheter des véhicules à mzuri. Il y a la police, anaingia ndani, ingine ça dépend de la valeur ya mtu. Kama ni bandi mwa mnene faut ma blender. Juu mtu mwingine ni coopérant wa nguvu wa bangi, wa mamine, tout ça. Kama unaenda mkamata, pardon.
Il faut m'en protéger. Je me besoin de musique, à l'été plan, yo te bari anza kadje. Beko combien? Afrique du Sud ko bangapi. Mugo ba américain ngapi mlendani. Mugo ba congolais combien? Ministre kanye ko inclus. Gouverneur kanye ne kone. Ni mambo ma nguvu. Ona mkamata shamba mbeka kajibu vile batafika wanamua. Joy. Moi je regrette qu'on a Fifi Masuka anabeba Lualaba inakuwa ni yake. Et quand elle se constate, il y a une sanction prévue pour ça. Juridiquement, c'est quoi? C'est la suspension ou la révocation. Pourquoi l'autorité provinciale ne suspend pas le ministre incompétent? Pourquoi l'autorité provinciale ne révoque pas le ministre incompétent? À la place de la suspension et de la révocation, vous trouvez mieux de le mettre à l'écart. Ça n'a jamais existé, ça, juridiquement, par la maître Aubin. Vous qui dites que vous êtes maître, vous êtes passé par la bonne école. Donnez-moi une justification de droit qui fait que le ministre soit... C'est Jean-Marie Chizayenga qui est là, le ministre des Mines qu'on a laissé pour amener les voyous. Cette délégation est partie à Inda. Je voudrais que vous puissiez me donner un argument de droit. Ne divaguez pas dans la politique. Donnez-moi un argument de droit. Si seulement le ministre pouvait être... C'est Chizayenga, le ministre des Mines. Légaliste. Voilà. Il peut même aller en justice pour ça. Parce que jusqu'à preuve du contraire, c'est le seul capable d'engager la province du Lualaba en matière de mines. Bien entendu, avec l'aval de l'autorité provinciale. Parce que c'est lui le ministre des tutelles. À sa place, vous prenez d'autres personnalités qui, en réalité, ne doivent pas... Voilà Gaston Mouchidika, escroc à Kanako. Moi, je prenais ce garçon pour un homme sérieux comme Mouizi. J'ai parlé du questionnaire de l'Assemblée provinciale. Vous ne me donnez pas de réponse par rapport à ça. Ça va chula. Qu'est-ce qu'il est allé faire? Les Congolais ni nyama. Avant il faut piquer ma sasi. Il est une d'autonomisme à l'Assemblée provinciale. Qu'est-ce qu'il est parti faire? Ce sont des idiots. Le président on a l'état des ordres de l'Assemblée provinciale. Qu'est-ce qu'il est parti faire là-bas? Kasera Chingambo. De l'Assemblée provinciale. Alors on a kiosque pas le théâtre de verdure. Ministre des Finances, qu'est-ce qu'il est parti faire? Ministre des Finances, Anenda Kumambo à Mamine. Ce sont ces questions là-bas que moi je voudrais que tous les fédéraux puissent réfléchir autour. En tout cas, Congo à Kasai. Je me tue à dire. Ah, Moutanyamba, à Moujadjoua. Quand le Belge vous avait dit, à part Kacha Kasai pays. Ne suspend pas ce qui est incompétent. J'admets qu'il soit incompétent. Ok, nous concédons, il est incompétent. Quelle est la sanction lorsque quelqu'un est incompétent dans ce secteur? Ils aiment dire que Chizayenga est incompétent. Prouver l'incompétence, il ne prouve pas. Ou on le suspend. Suspendez avant de suspendre. Vous me révoquez à vous me révoquer. Mais vous n'en pas. C'est un abus de pouvoir. Hein? Tout ça, parce que Chizayenga ne veut pas chanter Fachibe, Fachibe, Fachibe. Il y a un semaine, non? Si tu vas taper PRD, Joseph Kabila, Kapa, Bamouyeji, Nibandukwetu, qui a montré une liberté de choix, de politique, de religion, et tout ça. Je ne sais pas si comprendre. Il faut montrer que Inge, après nous avons volontaire politique, jamais, on n'amène pas la politique au travail. Jamais. Nul ne peut être exclu de campagne fulani, de société, sur base de religion, croyance, sur base de affinité politique, jamais. C'est pourquoi Jean-Marie Chizayenga ou Banaoui a porté plainte. C'est lui le ministre des Mines, le boss des Mines au Lualaba. Vous laissez le ministre des Mines, vous amenez vos enfants, Fifi Masuka, Atabu Loji Bwenyeo, Banasemaka, Tushiseme. Pas jusque-là quand même. On a kutumika na bakasai. Acha kuharibika akili na anakuwa mwingi sa Kasai ule mambo. Bitu bini Kasai la kana toleraka. Les Kasai sont des villageois. Bakasai ba yake lwa ni nini? Bila bintu unaweza kufanya kukatanga tu kwake vile kutukumeshaka vile. Fifi Masuka huo maseri yetu siye. Hein? Tu es notre sœur. Tu ne peux jamais être ma mère, toi, Fifi Masuka. Huko ni ma génération yetu. Baba yetu kukatanga l'éducation wa tupatia. Abutupatia l'éducation ya kuchafu hii mnaenda bia kwa Kasai. Kasai ndo kanafanya mabaya asijijanake. Katangana kwa mtu wa haya.
Katange vile sio watukomesha pa kufanyisha mtu kibaya unawaza 2 fois. Katange mutamwita mama mwenu anamishikia anasema hapana. Anakimbia. Mishiwezi kufanya vile. Kama unaona bakatange wengine wanaanza kufanya mambo mabaya leo, ni ile mareni ya Bamobutu ya Bangala, ya Shohaya, ya Ngunda, maproduit, muziki, mwe wote mnapenda makopo, mpende kwenda kwa masomo, mpende kutumika. Kasai na anapendaka vie facile, apendake gurima, apendake ngoja minji komeye, ndio maana anakimbia kwa hapo. Kasai na patience gurima miindi, alime ma avocat pale, angaje vile kuna panda, no. Banapendaka paka makopo. Ndio naka batoto bote bwe nozisha tumabintu kubalabala, baba kuna ba nozisha, grand frère ni cambiste, mama neko pansoko, bintu mwa bya dar. Ba nomade, surtout ba sédentaire. Panda mchi avocat pale, ikala mpango yako, tafuta kazi, lima njikumabwe pale, fanya vitu vingi, ndio tufundisha kashi. Kwa na patience, tu vas manger le fruit ya bile bitu ulitesea pole pole. Comme on a bakasa be onangaka ni nini, iba nomade mentalement. Ce sont des nomades. Province ya on a biote, pourquoi ben akimbi? Una kimbe unaenda ku Dubai. Il y a 50 ans Dubai ilikuwa ni desert. Dubai ilikuwa ni pori. Nani ni mchanga. Jangwa. Mimi uliza mu français. Ile Dubai mungu nenda ko leo mbio hii. Beba ma picture na ma video 50 ans derrière. Dubai ilikuwa ni mchanga hivi. Bantu wenda na tumapunda. Ba maskini wale ba Arabu. Jusqu'à ce que banaka kudécouvrir sema chini ya mchanga peko petroli. Beko mkifukuto mu mchanga. Ile petroli Mungu alibapatia. Beko njoo na petroli bure hapo. Abana na mali ya mingi. Petroli bure. Bana utiliser petroli yabo na akili na upendo. Bana jenga Dubai inapita na Etats-Unis. Inapita mainchi ya Europe. Bana kokota na maji. Banaenga, baneka na maclimatiseur. Unaenda mu Dubai. Batacheza na nini? Na Coupe du Monde. Ma stade moins sophistiqué. Unaingia mu stade unashakasa ku Kongo. Klima ya bien mais mu désert ma kivukutu. Beko na franga mwa mazimu. Badada yenu na bamama yenu madogo wanaenda kule mavi ku Dubai. Kama ni poti porta kama ni nini tout ça. Anatoka ku Kongo. Kuko minere. Fifi Masrasha garapa cobalt. Chilo Mbasha garapa cuivre. Joseph Kablasha garapa coltan. Mwesa Katumbasha garapa manganèse. Bana bimbloqué. Bana rendre vie na kwa nguvu mu Kongo. Bantu romba. Munaanza kukimbia. Munaenda kufa pa mapirogue. Utambuke uingie Europe. Bengine unaenda fanya bundumba. Bana kubeba kwa mtu mmoja hivi. Anakulipia wanakupeleka Dubai. Wao niko influenceuse. Kana sana chance. Munajifilme pale. Tosala katamu sala teme. Kasitolia kamalamu. Atuanza kujua. Bakinoz wanaanza jipresenter ma video. Ku TikTok. Ku Instagram. Tosala katamu sala te. Talaba vin. Talaba champagne. Talambeto nangai. Mama talaba iPhone. Ni leo ndio tunakosa sasa banendaka ule mavi. Ku Dubai. Ule Araba wanataka nyamba mavi. Dada yako anafungula mkinywa wanamnyambia ti anaimeza sabui. Akiisha pale pa banatosha liasha $10,000 Americain banampatia. Anaenda tafuta fashi nyingine akulia mavi tena. Bwingi ya mavi takura njoo bwingi ya frango utapata. Dubai. Ba mingi ba Biswahili kule kwa Lubumbashi wanafanga vile. Kukinshasa njoo siseme. Bakasema kupenda mavoyage hapa maanini tu sasa. Njoo kazi na boma nenda ku Dubai kule mavi na kunya mikoyo. Dubai kwanza leo ile mchezo. Kuko mama moja hivi Burundaise Mutusi. Histoire ça kawa sana hiyo kama na 5 ans. Alikuwa ananozisha manguo ya kombo. Mavazi ya second hand. Ya seconde main. Kama nita kupatanaka na siruku kama ni ya nani, unaona banamuke banapatanaka. Twende mita kupistole bwana. Twende ku Dubai. Kuko marchandise ya bien.
utaanza kununua mashandismo mzuri sana utawina. Ukifanya tu 2-3 tours. Watu watakusaga. Mimi sina na franga bwana. Mimi nitakupatia, nitakuemprunter, nitakukopesha, wanasema msanii nitakukopesha franga, ukitumika 2 tours utanirudishia. Ule mama hakuna mtu angatalaka franga. Cette mama burundaise la kukomea kwa tu. Eko na bwana kwa nyumba yake. Na watoto kama ni 3. Mtoto wa 16 ans, mwingine wa 11 ans, wa 9 ans, ka familia yake bien. Bwana una kakazi ana tuna franga ya mingi. Ule mama njo anaenda kuuza tumabitu, kuuzisha makombo. Anapata mpaka na marafiki yake, tukusaidia kwa na wewe business iko mingi, twende ku Dubai. Sina na franga. Tutakulipia, tutakupatia vyote, utafanya 1 tour, 2 tours utaturudishia. Sasa wale wanabebanaka, unatende ku Chine. Banambeba le mama burundaise. Banenda na ku Dubai. Premier tour, deuxième tour, mama naye anafika, ananenepisha kiosk. Oh, anafungula salon de beauté. Oh, manicure. Oh, ma prête à porter. Hakuna tena mambo makombo. Oh, anauza jeep. Dubai. Watu wote wanaanza kureve kwenda Dubai. Mama kama nenda Dubai vile burundaise pa. Anarudi. Donc inakuwa sasa ni cargo. Matapi ya barabi. Una barabi anafanya matapi mwa bien. Atakuwa na bia mingi. Anakuwa na mabando video ya mafilm ya indien, mafilm mengine sha kutoka kama ni kwa États-Unis mwa myakuwa navyo banda ku Dubai beko navyo atozisha masine. Donc business inakuwa mingule mama anakuwa ni femme d'affaires. Si on atasema homme d'affaires, ça le va Congo. Mama anakuwa vraie femme d'affaires. Siku moja sasa munisikie bien. Ni mambo ya zamani avant hii mafi batadeno benda kwa Dubai. Bwana anafurahi kwa na bibi yake business inaenda mbele. Mama kama nenda bwana anabakia na motoka. Bibi yako ina bahati, bibi yangu unaona business inamwitika sana ile mama wale. Bwana anafurahi na yetu mankochi tu abena mleta mankochi ya ku Dubai, unaona injo ya ku États-Unis ina ndiko moins cher ku Dubai bwana anavala pale batoto mnyumba wanakuwa na kecha bien, ma montre, ma telefone ya bien mama. Siku moja ule mama anaenda ku Dubai vile anaendaka. Alikuwa na naleta manani masine. Hii masine ya mingi mnafungula bima. Ena na television plasma. Ibi ya binene banabeka masine ya mani tout ça. Anaanza kubizisha na bi. Enda za mabande video ya mingi. Ya mupya ile ma dernier cri ma film ya Jean-Claude Van Damme ya sasa. Yeye kwa na wa kwanza kana bileta. Ma video mabande ya mingi sana. Sakula ku Dubai alitoka. Anakuwa na maband. Kama anafika na kwake ile maband video. Band wanakuwa kununua juu nyingine na kwaka, band milibeba aina ya bien. ECD aitumike bien bongo. Njoo kubishana anaipima kama ile mnyumba. Atafika kwake anaweka nani? Manyeto pale ma CD na maband nini? Juu kushika discussion banaipima banangarata 5 minutes banairudisha iko bien njoo nanunua nenda nayo bakliambe wanakuwa mnyumba ukikala pale banaweka anakuwa shekala pale bakliambe wengine wanikala pale banaweka mimi nataka kununua filme kama ni ya nani ya Shaolin kama ni ya nini tu sawa na mumwakia mbele mumpime just kusema iko mbaya banabeba bandu moya video kama ni CD banaweka mle manyeto bandu mnyumba banarekamata kwa milomo. Ule mama wa business, ego buchi, anafanya maporno na Waarabu. Ule mama wa nyumba, anendaka ku Dubai maturu kama ni 20, asha kuwina, anafungula na ma salon de manicure, de coiffure, de nini. Donc, business inakuwa mingi, anamuzia bwanake na motoka, na yeye na motoka. Mabandu video, unaona Arabu anakwaka. Ile mabandu ile, anauzaka vya mingi, vya moins cher ku Dubai, nini tout ça. Araba anabeba na ile mafilme banafanyaka kama nenda ule kuduba na mweke hapo. Mama lake ajui ni nini unapita. Tout ce qui se fait à Dubaï reste à Dubaï. Bitu vyote vinafanyika ku Dubai, vinapitikanaka ku Dubai. Vinapasha vibaki ku Dubai.
Kama unatoka kwa Dubai unarudi kwa Afrika. Mama lake ajui kitu. Baklia banafika. Mama fulani, mama Toto, unitireka kwanza mabandu video ya Shaolin, mitauza ya Komando 2, kisha na ingine. Ile ni ya Jade, ni ya karate. Hapana film de guerre, unitilie mitanunua. Munipimie kwanza, banaanza kupima mafilmu. Bwana yuko pale, batoto yuko pale kusiku magharibi, baklia bashakuwa pale. Kila mtu mupime yake na mupime ya mwingine. Bana pime hivi pa. Mama yuko mporno. Mama mwenye nyumba, mama wa Dubai. Mimi niachia filme hapa, muimagine suite. Mishina na qualificative, mtasema nini? Muimagine le mama milomo ilikuwa kanje kumacha alikuwa je bwana yake, bageni, baklia bakununua mafilme, batoto yake propre, banangara filme mama bwe kunafanya action. Donc ile marchandise ya mama, ile yote prosperite ya mama. Mna comprendre vile inatokea. Haina mambo leo. Ni historia ya zamani. Bale baliwaka Dubai ya bien Dubai ya zamani iko. Ana Dubai ya sasa bale ndani n'importe influenceuse na mangucha wa mrefu. Ba mama ba serieuse. Yako bien mzuri lwake unaendaka kule. Comprenez. Njo Dubai mnasikiaka. Maisha kutambuka ile etape. Bale ba mama kwanza waka koni bio nafanya ile ma act bantu bakubwa ba Arabu bana ba filme. Kisha wanabeba. Una Arabu vile anakuwa. Anabeba anamtupia. Paf. Ule mulo ama video wende na kwenda Afrika. Sasa aba ba leo tellement vie inashuka valeur sana. Bena kuna mkono, kuna mavi. Bena cheza buimbwa manyumba ba Arabu. Na kufunga kamba shia. Baneka mavi pale wakula. Ifo kwa nguvu. Kwa unapenda tu franga ya dar. Ma 10,000 ata Dilias. Otavera mavi 10 fois. Unabeba. Jo Arabe. Arabe zikupakita kibula ata. Et regardez Dubai. Il y a 50 ans, Dubai, il y a des pori. Il y a des pori, il y a des jangwa, désert. Il est à Lubumbashi, Elisabethville. Il est parmi l'une des villes les plus propres, les mieux construites de l'Afrique. Il est à Lubumbashi, comme Bazungu Baribakiaka. Il y a un plan à New York. Comme je dis, il est à Lubumbashi. Il y a un plan à New York et à Johannesburg. Johannesburg, il y a un plan à Lubumbashi après. Lubumbashi n'existait qu'avant. Il est à Johannesburg, il y a un pori. Johannesburg, il y a une ferme. Ilikuwa ni pori toko ferme ya mzungu mwa pale na bangombe yake Monsieur Jean, Monsieur Joan ndio alikuwa pale na ferme yake banakuwa kupata mamini ya or kule kumpembeni ya ferme jo bantu banaanza kwa kutoka jo sasa baraka ferme baraka plisia kuinini kuitoa pale banakuwa découvrir mkuchimba kulisha bangombe kwa ngana kama nini jo akapika pa ifashi pega or. Jo bantu wanakuya sasa ba mingi aux alentours ya ferme ya Monsieur Joan. Jo wanakuyaka. Banazenga tu manyumba ba creuser beko pale sai. Pale fumu ninge mu mamini kukatanga. Makare minye na bora pana makare minye or. Bantu wanakuwa pale ba zungube aussi des ordres na pale autour ya ferme ya Monsieur Joan. Bana fabriquer tu mabour, tu ma faubourg, tu ma quartier. Tu fabriquer. Jo maneta tu ma Johannesburg. Tumaburu tule tu pembeni ya ferme ya Monsieur Jean. Mukikabila kiabo ni kinafuatana na kinini? Kiko sa kineerlandais. Ki hollandais. Bo wakileta mu Afrique, bana kishange ko kinakuya ki africaner. Ndipo kile kimoyo. Njo ki neerlandais, njo ki hollandais, njo ki africaner. Jean. Bo anamutaka Johannes. Mwanglais tunamwita John. Ilikuwa ni Monsieur Jean, Monsieur Johannes ndio alikuwa na ferme pale. Pale banapata or, banakuwa kucreer tuma ville tuma bongo pale tuma kiosque tuma nini bantu wanakuwa chimama or sababu kuma fungurume mungu nenda. Bana creer tuma bourg, tuma faubourg. Ndio nakuya Johannesburg. Tule tuma bourg tu karibu na ferme Johannes. Avec l'évolution mamini na kwa mingi tout ça. Jina nabaki. Ngara sasa inakuwa kuzala ville moi fantastique. Kama rienga na franga ya mingi ni or ya pale. Or.
mzungu anautilize or, anachangé mashamba inakuwa fantastique. Unaenda ngara Johannesburg, unashuka tu hivi Joburg, unaria machozi hivi Bulaya ya Afrika, ngara building copier coller ya New York, njo New York ya Sud Africa. Lubumbashi nayo njo New York ya Belge. Barko na plan mwa mzuri panda mwanzo ngara mabarabara mu Lubumbashi fantastique. Basha kuyenga bien ni kwene yana. Mzungu alisemaka tumipe independance mu 1980. Njo vile Belge walisemaka. Hatuwezi kwenda sasa mtu achie tutumike na mwe jusqu'à ce que tutendaka mu 1980. Mzungu alomaka ko prolongation hata ya 20 ans. Imaginez kama baribakiaka jusqu'à mu 1980. Mzungu ataka mwe unaiba. Mutaka tutaka na mentalite ya bazungu. Atayenga manyumba moya mzuri sana. Lubumbashi kama bashaku inelepesha sa Johannesburg. Bimbo toto ya mkatubaka nanga kama biexiste. Oh, tuku mkatubaki sanga. Shinzo tuku mubadoli tangara ni mawesa sima manyumba hiyo. Bapasha kufanya bitu bingine. Pasema tukale nabo 1980. Tuanze ma négociation. Je vais te battre indépendance. Congo. Kinshasa c'est pas fantastique. Ma colonie il pas yenga bitu. Grave. La mentalité ne pas changer. Tu passes on soma comme masomo moya bien. Tu passes on kala sasa na bazungu. Démocratie n'ingia, ma pression internationale, akona kutesa bantu sa zamani au quartier ya bazungu ya ba noir no mix munenda masomo ya bazungu nikala nabo pamoja mentalité ya bazungu una girlfriend wako mzungu ma masomo ya bien mametoka wewe unaleta pale mnavala ma cravate na mwe ma masomo ya bien mshakikala mu 1980 kwa sababu mwanze kunegociate mpate independence. Ça vile ba Namibien barpate indépendance mu 1991. On angare Namibie. Et pourtant ni pays ya ma steppe na ma désert. Ya kukauka, mais Namibie na shinda. Mwana na baba samanki ku Namibie, amuna tana haya. Wonde ku Namibie. Wonde ku Namibie angalie. Angara tu mabalabala to ba Namibie, ça to mkitabu. Très propre. Wonde ne ka centre ville ka ba Namibien, Windhoek. Kinshasa buchafu. On a tabia ya Namibien. Ikala na banamibia, o ikala tu pembeni, mu centre ville, una ngara comportement banamibia. Masomo psychologie, ikala tu mu coin. Beba bule bu Congolais bwako ku Kinshasa, Mbujimai, Lubumbashi, Kasumbalesa, beba mkichwa. Wende kale tu mu Namibia, unikala tu quelque part pas. Mu Windhoek, mu capitale ya Windhoek. Mu anglais ni Windhoek, boni anataka Windhoek, ni mkiafrikaner. Ikala una observer. Beko différent na Congolais na mbaya. Propriété ko mudamu, abezi kuna kitu wanatupa mu désordre. Muzungu alikana nabo sana. Mtu anakula anaenda kutupa mtu pale. Beko na maisha yao bien. Mitoka ya mingi ya pro, mitoka ya mupta ya mingi autour. Hapana vile bimbamba na Mungu na Kinshasa. Mungu na mapisi ya jaune na leo hii, ma Savien, ma Renault en 1977, il a tellement Kinshasa, esprit de mort. Mon retardé mental. Les Congolais sont des retardés mentaux. Moi, je comprends pourquoi Bibi Ntubi on a pita ku Congo, on a toléré. Basa ku miuwa ndani, muko benye kufa ndani. Muko benye kufa ndani très bien. Atabale bakabila barikuye bakabila bakomele Congo. Umusimamisha Kabila unamuuliza Joseph Kabila, Zoe Kabila na Janet Kabila. Fasho te baripita kutembea. Tubebe exemple tu moja ya Tanzanie. La façon dont les gens vivent en Tanzanie. Pouvoir ya Tanzanie, gouvernement ya Tanzanie, maisha ya Tanzania. Mais le bien, on va pas s'autorité buchafu en l'État Congo. Bari étudier terrain. Kama bantu kutoka pa Tanzania banamia na mwesa mungu biwelewele bi villageois. Hein? Ku comprendre vile Tanzania na rezonaka. Il faut toke kubulajo to mona Tanzania ni mtu achili. Mais Tanzania anamonaka Congolais sa ni villageois. Wende Dar es Salaam.
tembea mavili ya Mtanzania one vile basha yenga. One mabalabala. One vile be unakulia. Tanzania anaona chai yake bien. Tanzania anaona mayai ni bintu wa bule. Ma restaurant Tanzania unaingia hivi ni bintu vingine. Beko na matrak. Hiyo natoka kwa village kwa ferme nini tout ça. Mabisi kunaenda ku village. Kuko courant. Bisi la shimama hivi pa mnashuka ni mu village yenu Kaburimbo. Inaendelea village next banashuka. Jo ku Tanzania kwa bule. Mama village yenu ku Kaburimbo mwe. Kuko courant. Ata pano solaire amuna. Ku village yenu mnaweka mayai. Ku village yenu mnaweka poulet wa kuchoma mwe. Ata ba Tanzania bena kula mashu. Mingi sana mdesordre manyama. Wende Mozambique utakuria bankuku unachoka. Mimi ningia Mozambique 2 semaines mimi nanenepa. Nengia tuka Zambia papa na rafiki yangu. Ule Zambia aliningisha Mzambia mara kwanza. Tunaingia sa blague hivi papa yona banduku. Kitwe. Tunaenda banduku yake. Tunaenda tukatembea ndola, tunapiga virgule, tunarudi tena kitu. Tunapanda train 19h. Tunaenda fika Lusaka kesho yake 7h du matin. Mataxi bis pa Intercity tunabipanda. Mimi nangara nimetoka Mozambique. Kongo kumretard. Angara ma truck. Ona ma ferme. Ona ma balabala. Jo Zambia ya bule. Ona mayai. Unenda musoko bashaku mwanga shu. Shu ni murima. Bana mwanga shu. Muna panda kwa murima shu. Sapa mumbunda Lubumbashi. Muntu anojisha bima shu. Ashaka na kumpembenye na sac. Unaenda kuchagula mwenyewe. Bingapi pale. Nini. Unampatia franga pale. Zambia unaenda kuuza samaki mubichi. Kumutoni na motoka. Banenda kuuza samaki. Banatoka 6h du matin 5h banenda kuuza samaki. Pasama 9h basha kuja na samaki musoko. Distance uliza. Ni Lubumbashi, Likasi, Kolwezi kupita. Jani bena barabara bien. Na mametoka bien. Zambia mnakuwa na samaki 9h anatoka kuuza wale kumai. Anabimwanga samaki unacheza. Munoza samaki mzima. Kwanda one nyanya Mozambique. Angaria mulenda. Angaria maraki. Beko na mifuko wa maraki watakupangia kule. Ata masorte neuf. Maraki mweupe, ya makamuflage, toturefu, injo ya ver, injo ya nini, bea kwa chani. Mina angaria. Machozi ninitoka macho. Mayai mina kula sana. Na ma pomme de terre. Na mashu. Kula grave. 2 semaines bongo si kazi. Mimi mimi na kimina kwa bijit mina changer. Una sentir kama zunguluke wasema na rafiki yangu ananiambia sema Mark mzee unanenepa hivi binatoka. Nasema mon cher jo vitu vya bule ku Kongo tunavikosa hivi. Imaginez wende mwambie Zambia unampita au Zambia ni marini Zambia zable mwanzo bibumbafu bikongole. Bazambia bana kusoma na ba mamabo ba mingi eko pansoka unajita unasoma journal ya Mwanglei. Parti politique yetu hivi na hivi. Hapana, hii renyo tutenda kwa shibote. Banataka kucheza. No. We will go all of us. Mama Mzambia ko connected ku politique. Kupita mama Mkongo. Mama Mkongo nemba fachibe. Muyashi nja wetu baba Kabila bongo. Bazambia mbe wanasoma. Bana comprendre ma journaux. Mwistil tukonenda. Il faut muntu tumwangushe. Jube ya bintu itapanda. Shiba ferme atupate engrais tena. Tunaweza kupata engrais ya bien. Ya bule makaunda. Ou de pale kwa inapanda bei 10 fois. Politique yake kwa mbaya. C'est pourquoi faut tu voter ou baba. Si tu kuna mama shamba. Bazambia bena culture ya mashamba. Biko mudamu. Kongola kuna culture ya mashamba. Mwote mwogo muvili. Na mankochi amuna na mabiro. Chana muna kufanjala. Unangala maisha. Ono soko wa Mozambique kama mimi Milanda. Shia kari mission de pays ambali. Pays ambali mtalanda sawa iko developer ni New York ni Zambia ya bule hapa. Zambia kuna kuria anakunywa anatupa mtuku paka na leo. Muna eba mamini wa fifi masuka. Amuna tana aya
Muna na commandé bunga Mozambique. Jacques Yabrandaka, si Mozambique. Kongo na Zambie mwanachana kunini? Kwa akili, kumayele. Point barre. Bazambia mbele na sécheresse na bo. Kuma zone fulani mle Mozambique kiende unauliza géographie. Vula nyeshake nani kila wakati. Beo na maparke yabo mle Mozambique ndio ulize. Bafika fasi ngine ile maparke na kauka. Bantembo banashinda maya kuni ya Mozambique. Kivukuti na bapiga bananzo lala matope mayo te na kauka. Fata film documentaire. Ile chute yabo ile Victoria Falls, chute Victoria. Inafika mu niveau mwana bane kamukila tu hivi na kauka. Ile chute mnaona mai unaanguka inakauka Mozambique. Mai inakuwa ni kamukila tu hivi kio naanga mule chini. Bantu ba touriste banashuka na mule chini. Mule banongopaka kushuka kama shit. Iko na mwanga mai mu normal. Bazungu banashuka kwa makamba mule chini, banatembea kwa yani, kwa jiwe. Sécheresse ingia Mozambique. Mebe kuna lima mihindi, beko na maminoteria mingi, ode Mozambique na maminoteria mingi. Muko bunga ya kila sorte. Si tunaanza kuna mabunga ya buchafu ya manchenge. Onde Mozambique baraka na kuna bunga propre depuis zamani, depuis mwakaunda. Ila si chifo unyungulule, munengia mpevu, fa nguvu mumutoshe. Bazambia banoza bunga basha nyungulula bien, breakfast. Nini tu sama qualité. Utakula bunga style yote unapenda, ya cher, ya moins cher. Ni choix, Mozambique ni choix. Unanunua bintu bila unapenda kushwazir. Mkongo mnakula bintu yote obligatoirement. Juni kile kimoya. Bunga mkongo ni ile sac, qualité paka moya. Mobo te kombani. Mozambique mu qualité ya mingi. Maminoteria ya mingi, majina ya mingi. Uliza, ingia ku Zimbabwe, Zimbabwe wanaharibisha ni hapa sasa. Zimbabwe ilikuwa yolo sana kupita na Zambia. Unaingia Zimbabwe hivi ni bazungu pa bazungu maferme. Utakula na kimbia. Bego na problema sécheresse bote. Ku Kongo kuna sécheresse. Jole ba Zimbabwe banashangaka. Ma délégation, ils sont allés en Zambie avec Jacques Kiabula pour voir comment la farine, pour que le katanga, le prix de la farine au katanga, Bazambia banamtukana sa ibibiwe. Nani kweli ya? Aya nasema mimi imagine mimi kwa Mozambique. Unamsikia Zambia vile una dénigrer ba Congolais. Sasa nimeshasimama pale Zambia njoke ni Congolais. Ba Congolais bote Mozambique bakasanya. Kasai. Bazambia wanataka critiquer Congolais, Kasai. These Kasai people, they are so stupid. They lack music. Bazambia baba wanajaka mnapendaka neno muziki. Mungu ba escroc. Escroquerie. Bale barenda kuleta escroquerie mu Zambia ni ba Congolais. Spécialement ba Kasayen. C'est pourquoi Bazambia wanatutaka shibote vikasai. Kama inaanda muulize. Kama Kasai una reputation mzuri, mumuulize we Kasai. Pourquoi Mozambique bote banatutaka bakasai? Banatutaka vikasai. Banakushika nasema Swahili. Banakuuliza, "Hey, my brother, you too ya Kasai." Il a fallu kwanza kuexpliquer. Si wote tuna bakasai. Kuma kabila mingi. Bale banakuwa koko bambe kumbele ni bakasai. Banazo kurakonte bintu bakasai ba femme Mozambique. Out appel. Escroquerie, iko mutamu. Quand on a une réputation mubaya shiba Congolais, quand on est Mozambique, bakasa injo barenda kuyanza. Bakasa baranza deja zamani, beko neba metoka. Bakasa beko ningia na groupe ya babandi. Baenda kutana na groupe ya babandi Mozambique. Shipa tulikuwa mu Lubumbashi mu mane 80. Metoka volant ku droite, et pourquoi kako ya mingi? I mama iloche, jamais. Bantu wanazoza kama metoka ku ASDA, agence d'automobile, hein? Agence zaïroise d'automobile. Surtout quand même, on fait ça, mais j'ai metoka bien ma Peugeot, on a comme fungula mu sachet, nini tout ça. Ba cadre j'ai comme bien empatia ma cadeau, ma belle zo metoka bien. Volant ni ku gauche. Code de la route ni ku pitia ku droite.
Mamiotoka ma volant ya kudroite style ya ba sud africain ba zambien inaanza kuingia benye kuileta ku Kongo ni bakasai ba kwanza mu Lubumbashi. Jua nini? Paka l'esprit ya kujidebrouiller mu style bo wanapendaka. Fashi peko mambo mubaya kwenda kubeba vya bule ou bien kuiba. Katange akujaka saba ningeka Mozambique hivi. Et pourtant nje ko pale Mulamba. Katange Mulamba ko pale kwa frontière paka Sumbalesa. Ajua sema kuko business ya kuingia kutambuka bilanga kwenda kuiba motoka Mozambique. Muulize mimi nalapa. Kasai nje kutoka kwa Kasai. Bana kwa mle Lubumbashi ma group na baba yabo. Bana pika ma cop. Banaanza kuingia Mozambique kuua bantu. Bana créer ma groupe ya babandi Kasayen, banaanza kutumika na babandi Zambien. Batatambuka frontière, groupe ya babandi Kasayen, batakutana na babandi Zambien. Banajua ba Zambien batabapeleka fashi pa ma hotel. Pale bantu wanaparaka kama motoka ma weekend bena kuna pombe, nini tout ça. Batafika baningia motoka banaiba. Bila mfungula ma kiyobe na ma instrument yote, fungula makalashi bien, banakata banaweka cha kinawaka banakimbi. Bazambia batabatindikiza na mametoka hata 5. Bana batembe bana basaidia kutembeza bakasaidia kwa mumbiri na bazambia nabo. Batatembeza ti fika mshile la bombo. Ba policiers zambia bakujaka sa bantu wenaiba. Bana ça c'est normal ni bantu anda tembea. Mais nenda kota Congo. Bana nabo kutembea ku frontière bia batafika shile la bombe batarudi. Kumbe wanaiba wametoka Mozambique. Where are you going? Ah, we are going to Congo. We have to buy tukasumbeleza ni nduza. Bana pita na librement. Oh, batarudi là wapa. C'est fini. Après kasumbeleza ningia Lubumbashi. Mazambia wanakuwa shutuka après gouvernement Zambie. Kuko mouvement mwe vya kuiba mamiotoka. Inatokea wapi ku Zaire. Bakongole nje beningia kuiba mamiotoka. Bakongole mingi bali kufa Mozambique. Bazambia na baoneka ma brigade anti-congolais, anti-voleur d'automobile en place. Uliza mule mwakatuba. Mule mwakatuba, pourquoi wanetaka kananga, katuba kananga? Kulubumbashi ni kukananga. Ile katuba kananga muleta kele. Ile kama mwizi. Pourquoi muko mukatanga me banenda kumwekea katuba kananga? Ijani. Uliza historique. Pourquoi les katuba bari transformer na kwa kananga? Bari beba je kwe kananga, kananga na mkatanga. Uliza leo ndio mingo ananiambia. Pourquoi ba papa mwa ba influenceur wa kikasa? Ba vrai mwizi. Paka na moja na gara kwa tukananga. Anakuwa kama na bar na ka hotel kama na ka restaurant pale. Tukananga. Papa mwa ntumbo munene tout ça. Kumbe ni mwizi ametoka. Si tuka ba petit, atukozake nini nafanyaka. Kumbe anaendaka na ekipe ya ba petit ba Kasayen. Tababeba pale, anabeba motoka yake baningia Mozambique. Oh, tunaenda uza sukari kama nini tu, yasha kujua, eko en complicité na bazambia. Tunapaka baningisha mitoka ma Land Rover ya muzuri. Bale baranza kuzana ma mitoka. Ba autorité bene ba kuma gouverneur. Ile gouverneur mu Lubumbashi ile. Qui était gouverneur en ce temps-là? Bakoya Gialo. Pourquoi quand Mobutu anaanza kuweka pale? Ingari shaba. Bakasebe ene ba metoka Mozambique en complicité na ba militaire congolais, force armée zaïroise, na ba gouverneur ba Mkatanga, kan bakoya Gialo barijua kele mambo. Ba mingi ba autorité beno le mabiro bakasebe ba mingi. Bataiba metoka wale baningia na pa kasumbalesa bana pita bonya shama mabalabala baningisha mkatuba kananga bana fichika mbadolite inabakia mumpango banenga bote ma parcelle ya bien a force kuibaiba banenga ma parcelle na ma barrière kama mtoka na ba bushiko c'est à 2h du matin banengisha anataka kuiba Mozambique anafunga barrière kesho banenda ku gouvernorat baneta ba autorité ko bakasai ba mingi ba autorité katangere kwa ni hapo bale autorité watapanda motoka banenda mkatubaka na wanafungula mpango hivi
Land Rover ya bien dernier cri à volant de droite. Pas qu'avec l'autorité ben nous katanga bajikasai njo bataibeba. Bana discuter prix. Tabeba kondeni tanza kwa ipa pole pole ou bien nini tout ça. Nous on a franga. Si tunatumika kama copy ya mingi anauza cash. Utasikia paka militaire mwa munene wa Kikasai mu Lubumbashi yeye njo na ile Land Rover. Banenda kwa Mercedes mwa mzungu mwa hivi. Kama alikuwa kwa Afrique du Sud, le mzungu anatoka ku Sud, encore temba Mozambique, banamwibe ni Mercedes. Anashimamisha kani hotel kani wapi anatoka nje mama yake na lufu. What is my car? Isha kwenda kasasha beba. Inajiretrouver mu Lubumbashi. Muna yake histoire. Mercedes mwa kisa mauve. Non, kisa beige, ça qui est rouge, ça qui est kaki, ça qui est nini. Mzungu asimele motoka mwezi kwenda vila tatu. Anaanza enquête. Banamsaidia wanakuwa msinyala sema ilitambuka frontière iko mu Lubumbashi. Na mtu mwenye anatembesha Kasai mwevi patro. Mzungu anatambuka frontière anakuwa mu Lubumbashi. Anasema hii ni motoka yangu. Kasai anaanza kubishi. Eko protégé par ba colonel ni banduga yi Kasai. Ba capitaine ka bongo, gulo kuma gouverneur, mtamfani. Yeye ni boss kumbi wa mafia. Miotoka yote bakasema mimi wote tumesha Lubumbashi ya Bwisi ya Mozambique. Atukanza kujua pale tunaanza kukomeka mama yake na lufu. Njo kumbi kazi ya bakasema wanafanya. Ba papa tunasha kukala produit pale tumbo na miotoka kila siku. Oh, kama j'ai amené ça, tu veux acheter? Tu peux acheter. Bana sa Mac, bana ibaka letoka Mozambique. Huyu baba ndaile bana ibaka. Mzungu anasema ni Mercedes yangu. Anaambia ba autorité zaïroise bana mprotéger le Kasai. Anasema bongo ni yangu. Nikupe preuve. Ushatembesha motoka pendant combien de temps? Uriniwa ça fait plus d'un an, ni kama ni 2 mois. Nous nitafuta. Kama ni yako. Fungula kama nifasi kani mimi nafungula hapo je Kasai ya kufungula. Mimi nikwambia sana ni yangu. Kama mimi nafungula fasi fulani papa peko foto yangu ya bibi yangu na mtoto wangu. Kama mimi naipata ile foto na anamwambia ma secret ya mingi. Ilikuwa na ni vrai Mercedes papa. Vrai Merco. Banaza taka Merco. Mzungu anaingia ndani hivi ba autorité pale inakuwa ni problème à l'état. Anikala pale anapika buto papa anafungula pale foto yangu hiyo ina bibi yangu na mtoto wangu. This is my car. Mzungu alibebaka motoka yake. Banamshindikiza ba militaire ben mtambusha ba frontière. Anarudi naye. Bakasai ba mingi banaanza kufa. Sasa bakasai fulani alienda kufa. Oh, Mukanyari kufa. Mukanyani wa wapi? Garçon mwa voisin wetu. Asa alienda kufa Mozambique. Alikufa na nini accident? Bon banza landaka sema accident. Mukanyari kufa mu accident. Jo dadaka anakuwa nyambia sema bongo. Balenda kuba metoka. Banaiba metoka banatoka nao banafichama quelque part. Sasa pale banaanza kupita njo ba militaire zambiana na police wakaanza basignaler. Bana boucler territoire. Basa basignaler ba batia information yote motoka tel plaque d'immatriculation tel. Bena yongoje. Jole bakasai beko na kuya na boba nafika wazi wewe arrêter banakatara shimama. Banatafuta bagonge banasema nini anglais namo. Ima mantuko baneka munja ya circonstance. Bima barrière banabeka vile jwa kuboucler territoire, bangaleni ba mwizi bana natokea wapi? Jovile ba waka wale bakasai. Banafika pale bangaleni ba militaire, kama na ba policier tunakufa toafu. Vitesse! Bana konka mune baba. Bana policier zambia na boba na bafukutsa. Massage inaanza papa. Bakasema anakufa kuvola. Ule mwenye tu kananga, alikuwa kanjo kananga rwani yake, akatoa kananga. Ilikuwa ni yake. Au tezo ndio mkatoa kananga, tout le monde connaissait tout kananga. Alikufa kanae. Bana mwa Mozambique. Banaza mtafuta surtout ni yeye. Business il prospère comme il est mwivi.
ba Zambia ba finir par kujua sema aba bantu wananiingilia kwa mifanya desordre huko. Ni Kasai. Ba Zambia wanaanza kuita muntu wote kutoka ku Kongo kuingia kule Kongole Kasai souvenir mbaya. Ingia Mzambia uliza banamke ba Zambia mimi nilisumbulia na anglais, moi je parlais anglais depuis Congo. Barafiki yangu mu famille yake tunaenda kutembeleana, mimi nifika Mlusaka, mimi nenda kwa Makeni, mimi nenda kwa Mtendere, nitakutaya manini yote mwa mimi tembea. Ba cousine ya ole rafiki yangu beko pale, ba oncle bage beko pale, bengine barbazare ku Kongo bena nasema Biswahili mu famille yabo, bakusema Chibemba beko pale, bakusema Manyanja ba Mlusaka yao beko pale. Unasikia ma histoire. Rafiki yangu ananiambia tabia comportement wa Zambia kwa calme. Bega ananiuliza kwa sangaja anasema rafiki yako ni Kasai. Sasa ninamwambia sema hapana, Kasai ni kabila. Asema ashutu tunataka wale watu ndio watasema ni Kasai. Zambia deja kana sio Congolais. Kasai suspect. Batakukimbia d'abord bana na confiance ata. Mabaya kwa mingi. Kubebesha wanamke wa Zambia ni mimba, kubacha na mamimba kukimbia, kwenda kuduwe manyumba, mwisho wa mwezi aulipe, kila mwezi Kasai unashanje nyumba. Le 28 hivi anakimbia. Aenda demain na bacha tu nyumba. Atatoka na baba telanto shale kufenetra, sasa kimbia, nenda tena mu fasi nyingine. Na barafiki wanamkoripia nenda kuduwe nyingine. Mabaya batakukontea mabaya ba Kongole Kasai Mzambia. Abakonze leo. Abakonze leo. Ni mambo moja ifa kujua verite. Tutakao tuko na bishana mwingine Kikongo, tuko bantu bakwachana. Tabia ya Kasai na Katanga, c'est deux pays différents. Bien. Atuna ba pamoja. Ni deux pays. C'est pourquoi mimi unasema bela wanavangia Katanga. Il faut vous convaincre na bunduki. Mu histoire yote ya monde, kama mtu angabe wa materi yako. Beba bunduki mfukushi kwa bonye kukasashe baripigana tena ile baripigana kwa Kalamba kana kwa nini baripigana mipanga na baripigana tena ya ile semeni malingine paka wale watu wa mwaba moyo kwa bobe na katana mipanga juu ya materi kwa wana na buluma baribeba mipanga tena nyapa 1 week in semaine baripigana ya kama ni 2 mois ile semeni ilipita baripigana tena bena fia bulongo bena nabeba mipanga banakatana shaka kasana wakasai mwenzake bako Kalamba kama na bako nani ku Kalamba mwa mle ndani njoba kum desordre bena kimbia bana wana sana ba autorité Kasai bana shindwa ku maîtriser la situation ba chef coutumier bana bishindwa me bana kwa katanga na tumankochi tumasariana kwenda kumfuata maire de la ville asema tunakuyi kuuliza mnaka kuuliza vitu gani mwende mbele misha desordre kwenu Katange kama mulamuke Katange nenda. Shinjo ba dernier prophète ya Katanga rampari ya mwisho. Ile ma bêtise ba chaque zobelaka mbankambo yabo mbaba babo qui peut mettre fin ku ile bêtise ni weye ni mii. Histoire tuko na uwezo wa kuchanger histoire. Histoire ba ni changer ko ba brave. Bale na ma pensée claire. Soma bitabu wa bazungu, Afrique du Sud, nini tout ça. Bravo on changer l'histoire à pays. Bantu wewe kutoka kwa wewe teria na ta politique bongo. Kama kwa wewe unapigana mipanga sasa wewe unachunga nini kwa mpanga? Mnabambia mbele bien, mnajiplaindre comme gouvernorat. Tunaba pas délai. Batoke materi. Hapana kubabrisker. Batalanga sasa mu ba criminel. Mnaba pas délai mutoke date fulani mutoke mu materi yetu. Je vais le faire face à ce warning. Comme le 16 tel inénéa, vous allez vous en prendre à vous-même. Kukongo kuna l'État. Utona l'État ni aba mwizi. L'État na ba protéger ba mwizi bena kwa kumiba materi yenu, ma richesse yenu, kumidonte mugwe banani na Kabila na jua liko. Libérez-vous de Kabila, de Moïse Katumbi, de Félix Tshisekedi. Mukwe indépendant. Njo mutona tunnel ya jua kule kumbele. Kama mpoka na mini ba politicien mbele.
utabakia paka vile. Inakuwa difficile sana kutoka mu system ile ushazoea kuingia mu system nyingine. Uliza watakwambia fasi yote. Seuls les braves. Wache tu. Tulikuwa batoto. Tezo leta exemple yangu. Tunatoka Kolwezi, babangu anatubeba motoka. Mie na grand frère wangu. Twende vacances wapi? Kulwena. Kwa bashangazi yetu makule Kulwena. Sasa twende mtabaya washangazi yetu vacances. Tunafurahi. Tunapanda tout ça, metokaje kamili. C'est lui qui était au volant. Kutoka Kolwezi kufika Kulwena 360 km, je ne me trompe pas. Tunaenda kama ni kama mimi na tunaingia kama Kulwena kama ni wapi tunatokea kule Chebale tunaenda Kulwena. Tunaingia Kulwena magharibi 18h30 hivi tunatokea kule kama ni Del Combine kama ni barrage moi hivi. Lwena kama ni chimtu mami auto bien. Kivukutu. Tunaingia kule. Tunalala guest house ya Shikamini d'abord. Tunadame butamu. Kisha ndo tupresente kwa shangazi yetu. Tunamjua akaanza kutembea kwa Kolwezi. Sasa banatoa sasa tukamtembele. Mimi nataka kuonyesha habitude. Kile kitu uzoee au tezi kuchika kuja komode nakyo. Si mfamilia tutaanza kutembea. Ideolojia ya papa na mama abakutuzoeshake kuvisite bantu. Awezi kando nyacha kwa mtu mimi. Njero kwa test munene movie yangu. Tuko na furaha. Magesta za Shikamini pale. Tunalala gesta za Shikamini. Départ parce fana 3 jours mulwena. Njaro du Kolwezi. Ile 3 jours te tu nenda kwa shangazi tunaona tunaenda kona ma charbon kulwena. Kuko mine ya charbon. Bantu wele pika pele bi mama kala bile bia nini bia mumine. Baswe kama malata pale juu tout ça. Le neko kivukutu grave moi bote mon assué. Tunaenda mle masitaje kamini nini tout ça 3e jour. De bananza kusema bye bye. Hatutalala guest house za Kamini. Tunapasha ndalala kwa shangazi. Njoo mnaona sasa verite. Furaha tena nikatika. Mimi napenda turudi Kolwezi. Hapana, tunaelewana bien. Tu tombé d'accord. Kama nenda kupeleka kwa shangazi yenu, pourquoi ngonyambia kotoko? Pa kurudi ndio tunaanzalia. Mimi na grand frère wangu tunakatana. Tulikuwa kama yeye msenge primaire mwingine kama ni 6e kilio kinanza. Mimi napenda kurudi kwetu. Huko kote tunacheka. Pale tunaona baba yetu tunaanza kutulaka ba mimi nenda tutamitumia bus itakuwa mibeba telle date je watamirudisha vacances kama inaweza tunaanzalia. Aliendaka mimi nabakia na ile souvenir. Mimi nabakia ningara motoka kanenda kana panda kule vumbi. Kule baraja wale Del Combine wale nenda. Kila siku unafaka mimi alamuka hivi munyumba bisha shirika. Bata ni bembeleza wasangazangu mimi shirika. Mimi nenda quelque part. Kama mimi naona kabalabala kule tumetoka kwenda Kolwezi tukunenda na mimi nakangaria mimi tabakia pale naangalia nitoka kwenda Kolwezi. Emotion. Jani wenda kutoacha kwa mtu atuzoee. Atuzoee vya watu letu shie. Kila mtu kwake watu ndio wanataka kutembelea kwetu zaidi. Na filosofia bazazi yangu abaanza kupenda kutupeleka kwa watu. Mutenda pamoja mnatembea hivi magharibi mnarudi. Ilikuwa ni examen mwangu, c'est-à-dire ni system. Kama sasa uzoea system. Aondage kutembea. Si kutenda kutembea unaona ni banakukata ku monde yako. Ile Wabanglais wasemaka comfort zone, zone de confort. Et pourtant aina mbaya. A force ya kutembea mimi naenda kujifunza vitu vya mingi. Mimi naria premier jour, deuxième jour souci. Mimi jifanya barafiki kulwena. Barafiki ba bien. Tuko na beba na tunaenda mle mumarai, twende kule kama ni kukanini na bapeleka tunaanza kucheka sasa. Shangazi anatangaramba sasa barasabu. Abamkumbuke tena baba kilio kinaishi. Tunafurahi barafiki. Siko kwa kutuwewa tena sikitiko. Umwambie barafiki yako au revoir.
Wazoblo inakuwa pale rupa nyumba. Oh, mimi na regrette tena. Mimi naanza kuacha barafiki yangu ba bien. Bana nifundisha kwenda kule. Unakulwena kukuma miteko banda bamba bampombo foko kama ni kule mimi kukoleza tulifanyaka ile tubili. Mimi nawapeleka. Shuka pale unaona kule mteko bana bampombo foko. Tutenda kuzimia acheka ambiance. Kuma mashamba mingi kulwena masombe moya bien. Kama unataka sombe ya butamu kulwena. Jani kifukutu ile. Sombe hapo ya kifukutu ya kulegea mzuri sana. Hata ukienkaranga nini tu sawa. Uliza bien sana. Tu na dame masamaki kauka pale lwena nini ambiance. Pakurudi tena mimi na regrette njoo nini misha kuzoea kolwezi. Kuranke comme nenda kulwena ni enfer. Effectivement enfer pour premier jour, deuxième jour, troisième jour mimi nazoea. Pakurudi kolwezi tena mimi napata souci nostalgie. Mimi ça jifamba rafiki basasa. Je vile vina kwa. Changer vie hapana regretter. Ile maisha muna mkongo il faut ba brave. Basha kumiweka msituation moja hivi. Mwembu kunaona tu njo, tutabakia bongo. Kuko namna kusekue Kongo ile tunatoka mwi situation. Amuta toka na bale ba leader muna bopali. Bongo. Muba étudier bote bien. Hakuna mtakatifu. Hakuna mtakatifu. Basi Milane sipende batapa majina, mutawa décourager. Mutoke mwile system. Mujicree mwe wenyewe. Apana kubeke espoir. Madialogue va t'organiser vya bakatange bongo. Mile chika Kabila ewa na systeme wa Tanzania na Barwande. Anaweka systeme politique en place. Micha na ba conseil ba geni ba Tanzania na Barwande. Banaweka systeme politique en place bana mi piéger sana. Hein? Angalia kama unaetudia politique ya Kabila bila ya kuifanya. Paka na baba benu ba Congolais en général biwelewele. Ile politique Kabila kwa kwa Mkongo. Il faut que Tanzania. Mimi kana na ba Tanzania. Mimi naambia kile Tanzania ana politique. Tanzania. Oh. Tanzania ana droit. Tanzania takupiéger unampeleka au tribunal anakuwinda. Ima piège Joseph Kabila na ningisha. Tanzanie plus Rwanda. Va étudier le dossier très bien. Donc, attends, on a un cas. Où pas comme piège. On a kimbia courant que on a dissauvé. On est d'accord en bouc. Mais dans une situation moi vie, on a monté à créer trouble. On a ça comme ta faute à tenailler. Raïsi. Ah, njata te sauver. Bongo, il a créé piège. Kama baba yenu, bakubwa yenu, biwelewe na biku comprendre. Kabila ni mtoto kiloko sana. Kabila ni mtoto kiloko sana. Amuwazaki kutu mtoto kiloko anakuwa kuweka baba benu ba Congolais mumuteko mwa hivi. Bana minyanganya pays. Ba Tanzanien, ba Rwandais, ba Ugandais banaanza kumigere. Kabila anajifanya innocent. Utaona sasa njoo anatafuta kukombanisha guerre kama ni nini vile, anajifanya hivi, anakaa kimya, nini tu sa, anaisha kupanga ba pion ba Rwandais fasi yote. Bana jifanya ça tu. Njoo akila ba Rwandais vile wako na ba Tanzania. Bana politique. Tanzania takao na kucheza hapa ni yenje na kucheza vile. Mais il faut qu'on calme ça nous devons comprendre. C'est comme ça que les Tanzaniens aussi bana kwaka. Bote wanachekaka Tanzania. Habari mzee, za saizi bwana. Umefika. Asanteni bwana. Karibuni bwana. Karibuni. Bana kupokea mzuri sana. Utaona wanakupenda. Watakwambia vile karibuni tunafurahi sana kukuona. Abafurahi. Bana kuona suspect. Bana cheka na midomo wamepata kusuivre sana. Mouvement yako yote sejuri yako Mtanzania bele fata de prewa ujo. Pika tu erreur ndio tunasaka kumi ba Tanzania bote ni ba gens immigration. Ingia tu mabetize. Mtoto wa Tanzania wote akiona étranger atangara bila kunafanya anapaswa enda ku report. Kule wanda peleka ka information. Ela na konga bote ndio devoir. Jona ba Tanzania bana kinga Tanzania bo bien. Nyerere benkulke ichi bana ichungaka. Aba nyamulenga muko nao. Ba mingi balikuwa Mtanzania bali shinda kupika kuba bakia Mtanzania.
barishindwa kubakia ku Burundi. Baritoka kwa kunini ku Rwanda zamani. Oui, atukatale. Barikuwa ba refugie mu Kenya Nairobi, mu bengine ku Burundi, bengine barikuwa ba refugie ku nini ku Tanzania. Pourquoi banakuwa miyara mwe bote ku Congo, bana préférer Mbappé Minembo. Jumu kubiwelewele. Ukibafuate bien. Ni bale ba rejeter ku Tanzania, na bale mavita Burundi bana bafukuza, banangalia ku Rwanda bazoweye, Kagame na babeba na ba utiliser, juko prétexte alifanyaka vita. Banaza m'obliger Mbappé Budongo, kama Mbappé vita été chaka, ni quoi beau, vous devez partager ce pays avec eux, ce sont des Congolais bongo. Kagame alipima mu Tanzania anashindwa, akuweza, ils ont échoué. Fuata ma video ya Nyerere. Jani ni Tanzania bali mufundisha wa Nyerere. Tanzania yote ni immigration. Tanzania anakona Mtanzania atajua siku liingia, unafuata nini wanapaswa kujua, na kama una trainer wanapaswa kufanya de façon que wanakuconvoquer. Kwa chef de quartier, wanakuspecifier prison ndani una violer loi. Ya kubakia mu territoire yetu en dehors, au-delà ya mashiku prescrit. C'est ça la Tanzanie. C'est pourquoi Barwandais va les Barwandais m'a petit ma au Congo. Mu Tanzanie ils ont essayé, ils ont échoué. Ba Tanzanie va balakota ma village qu'on a ma vidéo. Bando batia poloko wapi wewe. Ba Tanzanie banajua ma village abo na batakwambia oh Tanzania. Batakutea ma secteur, ma sous-chefferie de nini. Banamuliza Munyarwanda. Munyarwanda ni kama Mtanzania ni Swahili. Mais Tanzania na mdéchiffrer que tu n'es pas Tanzanien. Tanzania hata unaenda Mtanzania hivi bien, oh, unajua Swahili bora, mimi nakwambia vile unachapa Swahili sa Tanzania. Atakuangalia quelque part. Tu n'es pas de notre. Ni Swahili tu kelele, ni kama kasuku bwana. Oh. Barwande bari kosa banashindwa kubakia Mtanzania banakimbia. Banatoka ku Burundi banakimbia. Barenda ba refugie kwa ndugu yabo Museveni. Mwisha bete Museveni alibambia mfunge vitu vyenu mutoke. Museveni alikomprendre. Hawezi kuishi bien na Barwande mu inchi yako bongo. Ekonomia yako itakuwa stable, batanza kucreaka fujo, batakudestabiliza tu. Barwande tusi. Kama Museveni mwenyewe ndio ndugu yabo, en fin de compte, sous pression ba Ugandais, alikuwa obligé ya kwenda basaidia mubebe inchi yenu mwanze ma désordre. Ata na leo hii Museveni na Kagame bakage munani en bon terme, bema na conflit mwa chini. Barwande banajua Uganda bien bakagamiste. Barbazala bengine mule balkoma mule. Bartumika ma groupe d'autodéfense, mu ma milice ya ba Ugandais, bartumika mu police, bartumika mu armée nationale. Service secret ya Uganda. Jo Barwande bakagamiste. Kama kazi ya kwanza baripata kujua jeshi armée ni nini, Museveni ndio alibengisha armée yake. Ndo Barwande kagamiste banajua structure ya armée ugandaise. Na ba Ugandais banajua un Rwandais, juu bonzo walimfundisha. Kombena kwa pale ni nini? Ugandais anasemaka mimi ndio nilimfundisha Rwandais. Aba Rwandais bakagamiste batusi. C'est nous qui avons donné cours à ces gens. Tunabafundisha jeshi ni nini, tunabafundisha service secret ni nini, tunabafundisha na guerre. Tunabafundisha infiltration, tunabafundisha ni espionnage, tunabafundisha kila kitu. Munyarwanda hata kudanganya sisi baganda. Les Ugandais wanakontraka bonjo ba maître. Na Museveni anamwona Kagame ni mtoto yake. Mimi kwa president, mimi ndio niko employé, mimi nakufundisha service yote, nakupa passeport ya Uganda. Unatembea dunia mzima na kupresenter na kwa Americain. Mimi niko baba yako Museveni. Danganya ba Kongomani. Museveni anamwambiaka, va jouer avec les Congolais, les inconscients là-bas, les distraits. Combien de fois Barwande Kagame se basha kupima kuingia kujinfiltrer mu Uganda ba pique maku. Ile mafitina ya conflit Kagame Museveni. On les ramasse souvent. Ba Uganda beko na barokota bien. Beko en prison ba mingi. Beko en prison ba mingi. Les Rwandais, beaucoup de Rwandais kagamistes envoyés en mission de déstabilisation de l'Ouganda. Apa.
beko en prison Muganda. Museveni naye anatuma ba Uganda bengie mu Rwanda ba déstabiliser Kagame. Beko natumia naka kila watu mabomu. Ku Kongo nje basha mu déstabiliser mu bia na mkelweni. Rwanda ningisha ba déstabilisateur huko, Uganda ningisha ba déstabilisateur na bandukono ba Congolais ba déstabilisateur kiichi bana kila mu désordre. Kagame a arrêté un nombre d'Ougandais côté Rwanda. Puis en prison. Museveni a aussi arrêté un nombre de Rwandais déstabilisateurs, puis en prison. John on a un conflit. Banafunga la frontière à souvent banafunga baelewana. Banafunga frontière 2 mois. Banafunga la tête. Hapa mtoto wake Museveni ndio anaenda kumwona Kagame. Museveni ana planifié akitoka sous pression atachia mtoto yake kama ni general nani ule. Ndio atakuwa president wa Uganda. Inakuwa ni royaume sasa. Yule mtoto wa Museveni kani Muhoza, ndio alitoka anaenda kumwona Kagame. Anaenda kuongea vitu vyabo parmi ma COP, libération ya ba prisonniers. Secret. Ba Rwandais va libérer ba prisonniers ougandais arrêtés en Ouganda des déstabilisateurs. Ba Ougandais va libérer ba prisonniers rwandais envoyés en Ouganda pour déstabiliser l'Ouganda. On a normalisé ma relation, on a fondé la frontière. Joville. Rwanda est un pays pauvre. Ouganda au moins, beko pauvre, mais beko na mabudongo ya rouge. Banalimaka, banakuria, kupita Barwandais. Barwandais mingi beko na kimbia, banajifanya ba réfugiés mu Uganda. Paka na hapa batusi mingi beko na kimbia njaa ku Rwanda. Bele ngia mu Uganda. Kagame gonongopa, Kagame apendi. Kagame anapenda vile Barwandais bena kufa njaa, babakia paka mu Rwanda anza ba contrôler. Barwandais na bana kufa njaa, beko na kimbia, banatambuka frontière, banaenda mu Uganda, banabakia mu. Sabi basa kuzoeaka, barikala mu Uganda tellement sana. Banajua malugha nyingine ya Kiganda, banajua nini. C'est comme ça. Sa Kagame gonongopa. Kama nombre ya ba mécontents rwandais ba mingi régime yangu ya njaa, dictature, hakuna liberté, nini tout ça ma emprisonnement, kama banakwepa bananikimbia ba mingi, banenda kutafuta refuge mu Uganda, Museveni peut les utiliser en grand nombre contre mie, contre régime yangu. Njo kombe na baka pale. Ba mingi Kagame albomana ma village. Mule mu Rwanda na yenga ma supermarché akona kubaripa. Kagame anabomana ka cité sa kakatubaka na ngabile mwanga chini kabadolit kamlubumbashi yenu kule. Mwanga anenga po ma building. Hakuna kubaripa franga. Napa komba. Anabatuma kwenda ba mwanga village mwe vya Rwanda. Bantu bena Kristo njaa bena kufa njaa. Barwandais wanafanya nini? Banakimbia. Banendenda en secret bantambuka frontière benenda mu Uganda. Kukimbia njara koneni ku Rwanda. Kagame na yeye anabablokia bashingiro nini mu Uganda. Tuko na njaa, unapomona manyumba yetu au tulipe au tudédommager. Kagame anafanya vitu bimoja, il faut ufuate information ya Rwanda. Msimwona vile mnaona. Kama mzungu anakupenda sana, wewe président africain, c'est-à-dire le président mobile. Mzungu ana mazima kupenda président africain wa bien. Era servir ba africain, jamais je kupenda. Utakuwa ennemi wapo. Vile mnaona Kagame basa mpenda sana. Kagame c'est yenjo na uwa avancement ya Afrique. Yani africain sasa pourquoi natumikia bazungu juu ba bomone Congo? Mais utakwambia bena me que c'est un bon président. Ata Kagame njo na uwa avancement ya Afrique. Comme Afrique centrale inanguka, ma inchi mingi comme KO, c'est parce que le Congo est malade. Et Kagame participe. Je me le style vers la forme politique à Afrique centrale. On n'a pas ça que jouer avec les tout ça. Donc, le mutakala Muganda zaidi, alikala muna Rwandais batusi, alikala mu Tanzanie, eko mûr politiquement. Anajua espionnage yote, anajua hypocrisie.
Anajua cruauté, mtu anakuwa mais auta mwana kasa njoo anakuwa, auta soupçonna kata. Eko nakuwa na nchoko kwa midomo. Analamuka bwana. Si tusaka le papa atujue ni nini. Bonjo wanatoka kwa miwa. C'est comme ça que les Rwandais sont. Kagame régime yake ndio vile nafanyaka. Ma problème ingine abereglage vya kusamba samba. Kwenda elimine wale watu. Ndio na Rwanda kuko boka sana. Kagame kama nangarano watu hapa, communauté internationale itasema batajua bana mialeve. Anatuma escadron de la mort ba technicien. Baenda kwa village hivi, banamiwa silencieusement papa. Banami enterré, c'est fini. Hakuna mtu atajua. Mu Rwanda muko ba porter disparu ba mingi. Barwanda jama na libre. Siku Barwanda watakuwa libre ya kusema maneno mwile inchi ile. Mutakimbiaka, mutashangaa. Beko m'enfer. Muko ma enlèvement, muko ma assassinat, muko ma emprisonnement. Ile inchi, grave. Barwanda bena kufa njaa hivi. Abata kuoneshaka kwa television. Unapima kusema kwa media. Una problem. Beo nakufa njala mu silence. Jono na ba mingi wewe nakimbia. Na bale bana kimbia njaa, banaingia kugoma. Ni Watusi. Muutu ashaanza kufunga vitu yake unaenda wapi? Unaona politika ya Kagame. Ya la famille au Rwanda. Bale bana toka mu Rwanda banakimbia, beko na ba uruhusu bende bajidebrouiller kote ya Congo. Ni Watusi. Muutu anajua tu très bien que kama anafunga safari. Banaanza kumwona yuko nenda de village anapita ville fulani, tout ça beko na ma police yabo de proximité. Mavaraka makaki. Ma police ya makaki. Matangari kuna voyage kwa nenda wapi bwana? Mimi nenda kufanya ni business gani? Nini tout ça banangara mapapi ya kurudi. Uko mtusi, uko mhutu. Beo nongopa bautu mingi na boka banatoka nje tena. Banajua secret kunapita ndani, batatoa ma secret na batakuwa tena bengi batatake minorité ya Watusi kwa pouvoir. Kagame anajua yote wanafanya. Masorti mingi, Rwanda kuko njaa, tunakuwa ku Congo. Wanda kugoma ulize. Ni Watusi ndio wanaingia Goma. Kagame na barusu bende watafute chakula. Bego nenda. Unaona Rwanda na debake vina bibi na watoto. Na franga ke mfuko. Umeruzisha nyumba. Anatambuka magiseni ile kugoma papa. Bwana nije. Mr. Rudi tena Rwanda. Huko mwenye Rwanda hata Rudi tena Rwanda je. Njaa inapita bwana. Nikibaki mwile nitakufa. Uliza banda Goma atakwambia. Mwenye anakuwa na franga yake anaanza kupanga kulipia. Bengine ni mouvement organisé soutenu par le gouvernement de Kagame. Kuko mambo mingi yanapita Goma sana. Muna bespion be napita mule ba singleton, ba individu, ba sans problème, ba à problème tout le monde. C'est un peu ça. Faut faire attention. Pourquoi me n'ambiance biote? Il est ma esprit à créer catastrophe mon pays à mon Buruma. Congolais à Bakevi. Muntu tarizalia mu Congo, anakomela mu Congo. Aweze créer crise politique ya roho mubaya. Bantu bena kufa njala muna bloquer situation politique. Longuement, muna penda paka tena mwe murudi. Un Congolais raisonna que vile. Utaweza kuwa Congolais oui mais né à l'extérieur. Juu muntu fasi na muzala anakomela pale, anabebaka tabia pale. C'est tout à fait normal. Je ne dis pas que Joseph Kabila est Congolais, non. Attention, mtoto Laurent Désiré Kabila, sans problème. Le fait que nous avons Tanzanie, comme nous Rwanda, et qu'on a les tabia à Tanzanie.
ya katema muri ya kuwili panya sungura mjanja yako na souffler. Ndio tabia yake. Amukugomea naye pale. Nini ya Kongo alijua? Hakuna kitu. Anajua bien tabia ya Tanzania. Angalata ma relation militaire mo aliniambia. Janet Kabila so mwana na ba Congolais hata. Me movie intime ya Janet bale banamjua bien ba militaire Congolais banamchungaka bakadogo. Ba Tanzania ndio barafiki yake. Ba copain baki ba Tanzania. Asa zara mtoto na ba Tanzania. Banabebaka majet banakuya, banashuka kule mabusiko Kinshasa. Balenda kwa villa yenu mule mwa Kinshasa ba Tanzania. Batikala kule ma une semaine nini mwe bakadogo ba Congolais bakatange muna bachunga nje mubaridi. Banabeba mafranga yote nini banaweka masaka nini ma investissement ya Janet. Iko Mtanzania. Bantu balenda banaona wanakwambia Aigle, si tunajua bien tes sources sûres, tutaweza kupeleka Mtanzania. Tutakusonta sema hii nyumba ni ya Janet, hii company ya Janet, hii nyumba ni ya Janet, hii company ni ya Janet, hii kitu fulani ya Janet, hii business ni ya Janet. Asema tunajua bien. Ule Janet ana na bintu ku Congo. Des sources sûres, tena ba militaire wananiambia. Tunajua tutaenda kusonta bintu ya Janet. Umuulize kama bababo ni Laurent Désiré Kabila Kumanono tukatale. Pourquoi banakatala kuinvestir quoi? Kumanono. C'est une question comme toutes les autres questions. C'est comme pour vous dire, face au Nazaria mtoto yako. Anakomela pale, anazoea pale, anakuwa pale. Un enfant né aux États-Unis de père congolais, de père et de mère est américain d'office. 18 ans, 20 ans. Amène cet enfant au Lubumbashi. Est-ce qu'il va se comporter comme un enfant de la Catholique? Attends. Attends, on a dit le anglais, mon poisson aïe. Hein? Et on t'a dominé la toubote. Et à l'aise. Je dis, une société à mon Amérique va à l'aise là. Ana aïe. Et on a dit ça quitte kyote. Anakuangalia ni mumacho. Juu anawafundishaka kuangalia na mumacho. Message, communication na ni mumacho. Mesho watufundishaka kwa na haya. Hazo ngara mtu mkubwa wa mumacho unanyangara kwa. Unanyangara vile. Hapana nyangaria. Unaona? Deja munavunja watoto wetu. Banakuwa ba poltron ba peureux ba hypocrite. Moi benye mona créer ba hypocrite pour société. Société occidentale, la communication se fait dans les yeux. Bana kufundisha il faut naangalia. Bana insister éducation morale. Si tu parles à quelqu'un, don't forget. Eye contact. On vous entraîne à regarder la personne dans les yeux. C'est là où se trouve la connexion, le message. La vérité, le mensonge se trouve dans le regard. Jean-Paul, il est vite la semaine. Ah, bah, viva Koulai. Atakweka mkwen, unangi wana kikongole china ngarangara chini chini. Msonzo la hypocrisie. Regarde-moi, regarde-moi. Non, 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 non. Je te dis, regarde-moi. Est-ce que anavumula déjà que una landa. Bien te vile una mambi, una landa. On a shinda pour me fixer. C'est dans leur culture. Bon, pour eux, c'est normal. Quand on fait ça, bibi kana umacho nguvu bwana. Ebo na nyangalia karibu hiki. Hey, babi ya kubula na kuchofa na karibu hiki. Eo nongana bwana ni 0 metre. Ana mitokela kule Lubumbashi munyumba. Ah, unye mwanamke sa domine master wetu grave. Ana na heshima ndo mwanamke mwa. Yano na njoo vile wanamkomesha njoo normal ya bobo. Batotoka tamileta kule Lubumbashi abana na haya. Bene ya mashambre no. Wanatoka kwa wanamiliza nini nini. Mwisha kulala